accept and stand up, it is possible that you will not see the following day. I have seen some people don't take in bad news. Ukimwambia bad news, that is it. Huyo mgonjwa amalizi 1 month. And you could be having experiences ya mtu mwenye aliambiwa kitu fulani na hakumaliza hiyo mwezi, hakumaliza miezi miwili because alishtuka mpaka akaona So we need to start with it. You know, you say that yes, this is my result, this is me, and I'm here to live. And I own it. Mwingine alikuwa ananiambia one day that ananiambia wewe kuniambia majibu yangu iko negative na mimi najua tabia yangu si nzuri. And when you tell him that you are negative, he says sister mji kupima. Na ndio anataka siko positive na ninajielewa. And you see results zimesema uko HIV negative. Anasema nyinyi mnanidanganya. Binde hivi ino mbili kwa rabia. Ninyi manyete. I am sorry. Those are just a few examples as a medic. Napenda hiyo kwa sababu those are the most things that bring stress. Nimesema effects of stress on our thoughts. Inaleta anger. Ikileta anger, stress ikileta anger, basi hata kuna kuua. Kuna siku moja mtoto ameshushuka kwa kiti kwa sofa set. Sijui sofa set ilikuwa ina gani. Mtoto akakojoa. Aligongwa akakufa, alipigwa. That is anger. Mtoto ameshushuka. I have seen a house girl ameosha mtoto, amemvalisha sazila anavalisha diaper, baby anasusu. Sazila anamvalisha hivi, baby ameshuta anakojoa. Mtoto anagongwa. Ati sasa huyu ananifanyia nini? Kwani is this baby 5 months old aware that he is urinating or passing urine? Anagonga mtoto because tena ameweka maji kwa diaper yenye she has just put. Some things are abnormal. It is because of being dictated by anger. Anger ni mbaya. Anger you will kill. Anger you will kill or you kill yourself. It's not good. Another effect is burnout. Burnout, you will never enjoy anything. Kuna kitu unafurahia chochote unafanya. Iwe ni kazini, iwe ni kwako nyumbani. Ukiwa na burnout mama, ile nyumba yako haki, utawacha kuosha vyombo na steel wire. If you have ever seen that. Any woman inside here, can work burnout, you will never tandika ile kitanda. Room ya osa, waka ganesto. Yebituma. Also bedroom waka room ya one, esto yebituma. That is a burnout. Then I'm checking out. How often even do you make your bedroom? How do you take care of your bedroom? How many times do you miss spreading your bed? And what is made you start? Now you watch, I can put the guarulity. You even don't know which have and cleaning then. Imagine that is burnout. If you want just to know, kwamba uko na stress, ni vitu tu kidogo. Kuna haja na kutengeneza nyumba. Yaani honestly, nyumba inakaa tu. You have been a very neat woman. Nyumba ushughuliki nayo. Jikoni vyombo siku hizi unaosha tu na ile neti iliga wasigo. Hauoshi na steel wire. Na yale umechoka tu. Hata ukipika chakula, you know, even the way you serve. Angalia, just to check. How do we serve our meals? Do we serve like people who have appetite? Or do we serve like we are clearing forward? Maana tuna clearing forward ikaki na stress ikiremano. Maana ndio mfumo ugoja. Maana kama bora hapo. Maana ndio mfumo ugoja na host. Am I hurting you when I'm speaking to someone? Ninaongea? Tuko kweli? Mkimwangu meliga usi. You are quiet, mmenyamaza ninaogopa. Lakini tuko pamoja. Hizo ni mfano tu. Alafu another effect utakuwa na hiyo depression. Depression ukiwa nayo ni what? Wewe tutakutana na ward 10. Depression is now an illness. Ulikataa kumanage stress, ulikataa kwenda kuona counselor, ulikataa kupigia maadi simu mwambie sister, maana mwana alikuwa kwa na nje client because you fear because of your status, because you are a man, because you are a director somewhere, because you are a principal, you know you fear how will they see me. But stress is not about your social status. Stress is about humanity.
It is about human feelings and thoughts. Alafu huyu mtu anakuwa na forgetfulness. Anapenda kusahau vitu. Huyu mtu anakuwa na irritable. Hata hasira. Niliwaambia hata pusi yako imehama kwa nyumba. Eke moni wala ige kunganya. Huyu anakuwa na problem concentrating. Ako na wasiwasi. Kali settled. Mnaongei anakuacha hapa. Uchukua na huyu mtu hayuko settled. Anakuwa restless, anakuwa sad na amechoka tu. Amechoka. Now, tuangalie effects on your behavior. Hii mambo yote yakikupata, then yatani affect aje? One, you will start eating too much. Ukiona umeanza kukula excess na hujawahi kula hivyo, uko na shida. Utaanza kukua eating too little. Kuna wengine wanakataa kula. Akoni ndagere sini in everything like hata angekufa hiyo siku kama ingewezekana. Eating too little. Anakuwa na wengine wanaanza ku abuse drugs, that's drug abuse, alcohol abuse, higher tobacco consumption, wengine wanaanza kuvuta bangi, masigara, wanakuwa na social withdrawal, wana disconnect na marafiki zao. Alafu wanakuwa na frequent crying, kulia. But I think kulia ni mzuri because you get relieved, but unapolia na kuseek out ni mzuri. Kuliko kulia na kuendelea kunyamaza. Then kunakuwa na relationship problems. And for sure, let me give an example. For mama, maybe you have conception issues, mambo ya uzazi, kushika mimba na kuzaa mtoto na kulea. Kunakuwa na shida. Either mimba zinatoka mapema, or umepata mtoto akakufa at birth, or mimba ikaharibika ikienda kuzaliwa. Actually, that is a painful stress. You shouldn't just remain alone. Usinyamaze peke yako. Losing a baby at birth, during delivery or after delivery, isi kitu utasema kwamba all is well. Tunapenda kusema all is well. Actually, let me tell you, all is not well. Tunasema tu just like a statement, all is well. It is not well for that person. It is well for you by speaking it. That all is not lost. It is not well, but because yule mtu amekuwa affected, we need to help them. Common causes of stress. Mambo ya kifo, nilisema bereavement, hiyo ni mambo ya baada ya kifo. Family problems kwa sababu ya relationship issues. Maneno ya financial matters, sasa tuko na shida na pesa kabisa. Mambo ya magonjwa, that is illness. Lack of time for one another. Tuko na family time kweli, tuko na family time. Tuko na family time, mwede, ngoro bora kisimu, tuko na tawaki forgive me, I know this is a family time, lakini naantire ngwa kile because I have an emergency issue. Kora tole family time, ile ya kusema Sabato leo tuko hapa tumemaliza. On Sunday we are all available for our family. Ndogo ya tichinga kichose. For 7 days to go out. Because Saturday tutamaliza hapa. On Sunday tena unaenda wapi? Do we have that family time? Jiulize. Alafu kuna moving away from home. And then maneno ya relationship, of course nilisema kuna separation, kuna divorce, kuna death, hiyo italeta issue. Another causes abortion. Abortion hata nimesema mimba ile inaharibika during or after, whatever it is something painful. Becoming a mother or a father. Imagine becoming a mother for the first time. Kuwa mzazi mara ya kwanza, kuzaa mtoto first born. Imagine hatuna manual. Ndio watu manual unapata kama mwana mtani. Mwende markings kimwa toka nobody. Unang'ang'ana peke yako. Unataka yote na wote kuna mawera alika access ikio kora. Unataka yote vinge karibu you know, it is hell. That is stressful. Kwani wasachini mama alifanywa operation ama labda pale labor ward, you know those procedures mama wananyelewa, kuna makasi yako, there's a lot of pain. Unakula lakini usikii kwenda hata choo kwa sababu ya hiyo maumivu. Mama barikiwa mama, unapitia shida kweli. Becoming a mother or a father, nimesema conflict in the workplace, vitina kazini. Mambo ya kazi sisi tulisoma wale types of what?
Wale watu ambao tulisema kuna dictator, kuna what, tukasema lazima tuakomoditiane kwa sababu hatutawakosa. Then again, driving in bad weather, that can also give you stress. Nimebakisha I think dakika 10 ama si 15. Then kuna kitu kingine, losing your job, that is another thing. Miscarriage tumesema, retirement, too much noise, na pollution, na overcrowding. Yani anything that can give you stress. So kwa ufupi hata sitasoma zote, but nataka tu tuelewe kwamba stress iko na tuna mambo mengi ambayo yatatoka stress. But the only thing is to identify how you can manage your stress. Umejihisi, umejielewa kwamba ukiwa na stress unastahili kuimanage vipi ili usipate complications, kwa sababu stress iko na complications ambazo ni mbaya sana, na tumeziona. Then finally, so that mniulize maswali, naonanga nikisofundisha sana tunakosa muda kwa maswali. How do we treat stress? That is my last bit. How do we treat stress? Hii stress tunaitibu aje? Number one, ukiwa nayo, ukijihisi kwamba uko na stress, fanya mazoezi. Tunaambiwa exercise. Exercise is good for mental and physical state. So sijui ni exercise gani. Ukiwa na compound, uko na kamba, ruka, nunua ile kamba ya Manila. Ruka pale nje, ruka, sweat, nenda oga. Ingia kwa nyumba, weka TV, weka channel yenye unapenda, weka Hope Channel, weka music pale, sikiza nyimbo. Or take an inspirational book. If it is about losing a close family relative, get those books zenye zinasema losing a loved one. There are people who have talked about how they coped after losing a loved one. I was reading a book yenye nasema we all survived. Rwanda. I have a book from Rwanda inasema we all survived. Wasichana wakwako wametoa stories, wanaongea mpaka unaanza kulia ukisoma. Nikisoma yangu napanguza machozi because kitabu unaona watoto unaona vile wako. So tumesema maneno ya division of labor. Wacha kukua principal, ukue deputy, ukue HOD, ukue sijui nini, delegation of duties. Kwa nini kuna delegation? Delegation of duties kwa nini msitona? Ama yani kama itatereka alafu hata chakula kiweko kwa meza unagombana kwa sababu you're too tired. Umeweka chakula kwa meza na unagombana. Tunasema we share tasks. Kwa nyumba involve kila mtu apate piti yake so that hakuna mmoja anaumia, hakuna mwingine anaumia. Number 2, assertiveness. Kuwa na msimamo. That is management of stress. So that kuna kitu kitakusumbua because unakataa kwa sababu wewe kwa feelings zako na conscious yako hutaki. Kuwa na msimamo ambao mtu anakuelewa. Ukiwa na stress, sema leo niko na stress, and for example me, if I have stress and I know ninastahili kuengage patients kwa counseling, that day I don't do counseling. Stress, I will not conduct counseling sessions. My colleagues, and it is respected. No one will kill you when you define your space. So that is what I do. Being assertive. You are firm and saying what you want. Do not take alcohol or drugs. Wengi, especially the youth, huwa wananiambia wanatumia madawa ili walale, ili wasahau shida wanazopitia, na ili wasisumbuliwe na zile mambo wako nazo. Lakini tena unapata wanasema hata kama ninatumia, huwa ninaamuka tena bado napata shida yangu iko bado inaningoja. So already by the time wanatumia drugs and substance abuse, watakuwa wameji-affect. Then nutrition, eat plenty of fruits and vegetables. Make sure you have a healthy, balanced diet.
Eat fruits. Fruits ni kama zinatupea vitamins. Na zinafanya mwili pia unachunga kinga yako. Inatengeneza immunity yako. Ili ipigane na magonjwa yote uko nayo. For example, kama una hizo chronic illnesses. Then time is about plan your things well. Do first things first. Ukuwe na priorities. Organize the program. Unajua hii leo nimeachieve hii ndio ilikuwa priority yangu kwa siku ya leo. Then tomorrow another assignment. So gawa kazi yako vizuri. Talk to your family, friends, work colleagues and your boss. Express your thoughts and worries. You just speak. Unasema leo niweke mahali penye nitafanya documentation tu. Penye siongei na mtu but I can do records. Seek professional help. That is where I'm ending. If the stress is affecting the way you function, go and see your doctor or a professional counselor. Then relaxation techniques. Relaxation techniques ni unaweza fanya massage, unaweza enda yoga, unaweza fanya meditation, unaweza enda kwenye maji yanakimbia mengi na uende uangalie tu hayo maji. Kaa hapo kando, angalia yale maji vile yanakimbia. Nani yafuate tu kutoka huko juu vile yanakimbia. Nani furahia the nature of God's work. Ama enda kwa forest. You can go to a forest, an artificial forest. Admire the way the trees zimepangwa laini, ukiziangalia zimepangwa hivi, ukiziangalia unaona tena zimepangwa hivi, you know, something that can make you admire nature and distract your mind from being stuck in that same situation ya stress. Otherwise, tafuta njia yenye unapenda kumanage stress yako. Kila mtu ana njia zake. Kuna wengine watapenda kuimba. Kama unapenda kuimba, imba. Kama unapenda kuweka hiyo music kwa TV usikize, watch. Kama unapenda, maybe you want to sleep, you want to rest, and there is a time you want to be alone. Let me tell you, there is a time you want to be alone. Wacha nyumba yako, familia yako ijue kwamba leo ninataka nipumzike kabisa. Hivyo kama kuna mgeni yeyote atanihitaji, mwambie. Unajua watoto tunawaambianga ati mwambie hayuko. Na mtoto anasema mama amesema hayuko. So it is good you are honest. Mami amelala, dadi amelala, amesema amepumzika. Labda baadaye. Hivyo, you know, let your family understand you pia na wewe wakue support system yako. They support you. And above all, loving one another, communicating effectively, appreciating one another, accommodating every person in the house with our unique traits zile tuliongea, with our unique personalities, so that there is harmony. At the end of the day, tunataka harmony. But finally, as I have finished, I am saying, hatuwezi kuavoid stress. Usiseme wewe huwezi pata stress. Kuna stress ya kufurahi na kuna stress ya hasira. So stress zote, ile stress nzuri na ile stress mbaya, zote ni mbaya kwako. Because zitakuletea shida ya magonjwa mengi ama kuworsen situation ya magonjwa yako. Naomba Mungu awabariki kwa usikivu mwema. Naomba Mungu atupe nguvu ya kujidiscover. The key point here ni kujidiscover. Ulikuwa umejijua kwamba kumbe hata saa ile nafurahingi excess, that is stress. Umejua kwamba kumbe hii kunyamaza nimekuwa nikinyamaza ni vibaya. Umejete for example, either mama ama baba akiwa na stress sana, wengine huko ndio huko wengine koe kwa Kiswahili tunaitanga nini? Koe. Lakini tunaelewa ile koe nini? Ile tu mko pamoja mnakula ama umelala na unasikia ana breathe in mpaka uko na kikoma kubali kikiawa. That is not good. Let us stop. That means you are anxious and you are fearful. Thank you. I want to end here. Na kama kuna swali, masaa zangu zimeisha. Kuna swali lolote? Kuna kuongezea? Ama tuseme Yesu ni Bwana, tumebadilika kuanzia saa hii. Asante kwa usikivu. Back to you. Kama kuna maswali yoyote, yangu watote.
Asante kwa masaa. Mwalimu amefunza vizuri na ameuliza kama kuna swali lolote ambalo angejibu kabla hajamaliza. Kuna swali ama kuna kuongezea? Ni wangapi wamefurahia program ambao imepita? Nafikiri wamefurahia, wamesomeshwa vizuri. Ni kama sasa wamesikia kila kitu vizuri mpaka hawana swali. Sasa sorry, just a point. Watoto sikuwasahau. Tunaambiwa we are dealing with human beings, binadamu. Yule mtoto ni binadamu, ako kwa nyumba yako, ako na feelings, ako na thoughts, na ako na behavior. They feel. Mtoto awe mdogo, hata kama hajui kuongea, hata yule wa breastfeeding, yule mwenye ananyonyesha, una habari kwamba yule mtoto ataenda into stress, yule mdogo? Kwa sababu gani? Amekaa njaa sana, si ndio? Amekaa njaa sana, hajakuwa breastfed. Amekaa sana, hajabadilishwa diaper. Amelala vibaya position moja karibu usiku nzima, hajabadilishwa position. Hajapakwa mafuta, bila amejishushulia, hajapakwa mafuta, so skin inakuwa irritable. They will go through stress. Yule mtoto anaponyonya, kama hujamweka kwa matiti vizuri, ananyonya akipiga kelele kwa mdomo, akifanya ana make noise, that is stress. That is already stress, kwa sababu utamuongezea abdominal pains. Tunaita colic abdominal pains. Huyu mtoto anauma tumbo, tumbo inapiga kelele kwa sababu ya kunyonya vibaya. Hawa watoto wadogo wako na feelings. They may not be able to speak, but mtoto communication ni kuangalia mtoto kwa uso na unaona vile ana behave. And you ask this baby, ni kitu gani kimekukasirisha? Ni nini umenyamaza hivyo? Mbona ukuli vizuri? Because ndio tunaweza kutambua kama mtoto amepitia shida yote. So let us treat all ourselves equally. Hata watoto tuwape hiyo nafasi ya kujiexpress. Kuna wengine hawawezi ongea. Give them something to write. They can write, they can draw, and they will speak something. And we are here one day, we can interpret for you and tell you what. Wale wenye walishindwa kuongea ulimpa kitu akachora. Give them, let them draw. By the way, ukiona uelewi huyu mtoto mwenye unakaa naye labda ni relative na hajui kuongea, lakini ukimpea karatasi, don't guide. Mpe plain paper, mpe makalamu, mwambie afanye kazi kwa hiyo karatasi. Just give me a call. I'll help you to interpret the behavior there and I'll tell you the way forward. God bless you so much. asante. Kuna yule amekumbuka kuuliza. Nimeona elder kule. Nimekukaribisha huko. Uje mpaka hapa. Itakuwa vizuri ukikaribia hapa uongea kwa sauti. Asante kwa mafundisho. Siku hizi stress imekuwa nyingi sana kwa watu. Maana popote stress iko kwa watu. Na tunaendelea kufundishwa. Kuna madawa. Unajua stress iko sana. Najua siku hizi watu wanakimbia sana kwa biashara, kwa shule, kwa kazi nyingine. Sasa ukiwa unakimbia kutafuta kile unataka, kile huku na kule, ikikuingilia, we have medicine. Asante Elda. Wacha ni emphasize niseme. Inaitwa red flag is the danger sign. Are we there? The red flag is the danger sign. So your red flag itakuwa kwamba haufungi macho. Nilisema hapa huyu mtu mama baba anataka aingie bedroom late. Ange saa 5 ila anataka aingie bedroom saa 5 ili akifika usinarare. Akifika bedroom saa 5, saa 6 mzima usingizi hujakuja. Usingizi utakuja saa 7. Saa 8 hakuna. Na saa 8 mpaka asubuhi hajafunga macho. Na ako bedroom. Na anaweza kukuambia kila kitu yenye amesikia nje. That is the red flag. Insomnia, lack of sleep. That is one. Hiyo lack of sleep inamaanisha muone daktari. Amuone a psychological counselor na muone daktari for possible medication. Tuko na mental health doctors, tunawaita psychiatrists.
atamu-examine, ata-establish kama anahitaji kupata drugs ama anahitaji kuongeleshwa. So normally tunafanya kazi na psychiatrist. Psychiatrist atanipa mgonjwa, akishampa madawa anamtuma sisi tufanye counseling sessions until this person is healthy, a peak. So kuna madawa kutegemea vile a psychiatrist ataona. But red flag nimesema ni ile uko withdrawn kabisa. Usingizi hakuna, wiki mzima hujawahi funga macho yako ulali. That is bad. That is very bad. Then uko anxious. Palpitations. Ninasema hatustahili kusikia heart yetu ikipiga. But ukilala kitandani, hii mkono umeweka hapa, unasikia kama heart imetoka hapo ikakuja kwa mkono, then it is beating inapiga kama saa. Inapiga kama saa. You need to act. Otherwise, yes, kuna madawa, but it will depend. Psychiatrist ameona kama unastahili kupata dawa ama uongeleshwe. Lakini hatutaki tufikie kwa madawa. Tunataka tu manage. And one thing I forgot. When you don't manage stress, nilisema utapata depression. Na depression ni ugonjwa wa what? Then after that, this stress ita complicate. Utakuwa na complicated stress ambayo tunaita post traumatic stress disorder. Tunaitanga PSTD. Post traumatic stress disorder. That one is now complicated, and meaning that this person now, the brain will never come back to normal, because now it's more complicated and it might end up being a permanent mental health person. So hatutaki to complicate. Stress inatupa nguvu, inatusaidia kusaidia wengine, inatusaidia kumjua Mungu na kusimama na kutoa testimony na kusema kwamba alipokutoa Yesu ulikuwa umeona mwisho wa dunia siku fulani, wakati fulani. Uliona tu mwisho kila kitu. Aidha hata ukahanda over kila kitu ukasema njebano kwekera, ukapanga vitu zako, but you are here to date. So we need those testimonies. We need those who have succeeded. We can call you warriors. We can call you survivors. I wish I had a chance. I have a youth who is a survivor of depression. And akiwapea story yake hapa ni story ina move sana. I wish I knew. Hata ningemwambia she's around angekuja. Awape, she's a survivor of depression. The illness from stress to depression. She has been on drugs. Hata sahi ako on drugs. And this week ameniambia tena ameongeza anxiety. Anxiety imekuja sasa, she's just, hata mkiongea na yeye unamwona tu vile anxious. It is not her making. Her body imemweka katika hiyo hali ya anxiety. Akikuongelesha unaona kama mwenye anakaa muoga, anakuongelesha tu akiwa muoga. That is now a condition yenye inamsumbua right now. I don't know, sijui kama tapata muda. How I wish ningemleta. Nafikiri hilo limechikika. Kuna lingine swali? Zampa nafasi yetu. Tumekupea. Tumekuruhusu. Muulize. Tumpatie. Nikupeananga namba ya simu. 0710 Kutoka wanawaandikia numbers. 0710 945 116 0710 945 116. Asante. Margaret, sister Margaret Mugabe. Karibu kwa swali. Langu ni kwa sababu kila mtu ako na stress. There's a time hata mimi daktari aliniambia kwamba nimekuwa na stress. Alafu akaniuliza kuna vitu vidogo vinakuaffect, nikamwambia na akanipatia mifano, kisha akaniambia kwamba niko na adrenaline nyingi ndio maana nina overreact. Kwa hivyo nikaamini kwamba mimi stress yangu sitaimanage kwa sababu nina hiyo hormone yenye iko juu. Kwa sababu ni daktari na unajua daktari ako na hiyo haraka yake, sasa singeweza kumuuliza mambo mengi. It has been worrying me, sasa nitafanya nini?
sababu tumekupata, ningependa kwamba uklarify kidogo. Thank you. So we can have a one-to-one conversation ndio tusaidie wengine. Asante. Asante, hapo ungetamalizia kipindi chetu. Tunasimama tuweze kuomba mpaka wakati mwingine tena. Mtakatifu Mungu Baba yetu uliye juu mbinguni, na wakati mwema ambapo tunarudi kwako kushukuru kwa kipindi ambacho tumepita, tumejifunza vyema, tunainua jina lako na kulitukuza. Haya yote tumejifunza, tunaomba yafanye kazi katika maisha yetu. Tusamehe dhambi zetu, tujaze na Roho, tuongoze katika maisha yetu yote. Mbariki mgeni ambaye ametufundisha, tubariki sote ili tuweze kuwa wako milele. Uwe pamoja nasi na kipindi ambacho kitakachofuata tumekabidhi mikononi mwako. Naomba haya machache tukiamini katika jina la Kristo Yesu aliye mkombozi wetu. Tusimame na nyimbo za Kristo 171. Polisi wakituongoza. 171. 171 inaenda hivi. Tusimame wote watoto tukiwa tumekimya. Imeanzishwa hukumu, tutasimama pale Kristo. Imeanzishwa hukumu, tutasimama pale apimapo Mungu akinukia wazo na tendo. Tutasimama sote katika siku kuu ile, dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha. Wametangulia wafupi wa kitabuni kwa hai, watapokea neno la mwisho vitabuni mwa Mungu. Tutasimama sote
Baba mkuu, muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, asanti kwa sababu ya makuu umetutendea. Tangu kusaidiansi ya familia yetu Baba, unatumia watoto wako kwa njia ya kipekee. Asanti kwa sababu unaendelea kunena nasi, na wakati huu tumefika tena Baba, wakati tunaenda kusikia kutoka kwako. Mtoto wako anaposimama mbele ya watoto wako, umtumie jinsi upendavyo Baba, umufiche nyuma ya msalaba wako, asionekane leo uonekane. Sasa kaa nasi, tujaze na nguvu za Roho Mtakatifu, tuendelee kuona mkono wako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Hamtako watoto wa Mungu, hamtako tena. Tumefika wakati mnenaji anaenda kusimama ili anene nasi. Ni wakati wanakukaribisha pamoja na mimi. Asante dada, karibu. Praise God. Praise God again. Dada Margaret, ninashukuru Mungu kwa sababu yako. Hakika tumepata mengi kulingana na vile tumepata funzo la siku ya leo. Nani hajapata kitu hapa? Ni ukweli kwamba kawaida ya maisha watu wamekaa na nini? Na stress. Lakini ukweli ni kwamba tumeona sasa njia ambayo tutafuata kumanage stress, ama kama hatutaimanage ametuelekeza tutafanya nini. So thank you so much, umetusaidia sana na Mungu azidi kuwabariki. Sasa jana tuliangalia juu ya wazazi aina ngapi watoto? Aina ngapi? 4. Aina 4. Tuliweza kuona mzazi ambaye ni mzazi ideal parent, na tulimuita aje watoto authoritative. Tuliona mzazi ambaye yeye akiweka sheria anahakikisha sheria inatimizwa, na akifanya discipline anaifanya kwa njia, akirekebisha mtoto anamrekebisha kwa njia ya mapenzi. Kisha jana tukaona kuna mzazi wetu mbinguni ambaye naye anaturekebisha wakati inahitajika. Lakini tukaona huyu mzazi ni kwamba ni mwema kiwango kwamba ametuandalia makao. Na makao ambayo ametuandalia si hapa ulimwenguni bali ni wapi? Mbinguni. Tuliona mambo makuu ambayo Mungu ametuandalia, na tukaona kwamba hivi karibuni anakuja. Akija karibuni tunaona kwamba wale ambao tumepoteza tutakutana na wapendwa wetu. Kisha Yesu atakapokuja tutaenda naye mbinguni. Kwanza tutakaa kwa miaka fulani. Ni miaka mingapi ile tulisema? 1000 years. Thank you so much. Mlikuwa wasikivu wema. 1000 years, miaka 1000 tukaona ni millennium. Miaka ambayo tutakuwa pale mbinguni tukiangalia vitabu, books of record, kujua ni kwa nini mimi nimepatikana na fulani hakupatikana, ama fulani amekosa na yule mwingine amepatikana. Tutakuwa na huo muda wa kutosha 1000 years kuangalia. Kisha baadaye tuliona mbingu itashuka, na ikishuka shetani atafunguliwa na wafu wenye dhambi watafufuka. Wakisha fufuka tena shetani atawaweka pamoja kuwatayarisha kwa ajili ya vita. Wanapojitayarisha katika vita, ni kidogo tu mbingu ambayo ilikuwa imeshuka itapaa. Kisha Yesu ataachilia moto, na utakuwa moto wa milele. Mwanadamu, shetani, malaika zake wataangamia. Tukajiuliza kwa nini Mungu wetu ambaye ni Mungu wa upendo anaharibu, anaangamiza binadamu. Tukapata kwamba moto haukutengenezwa kwa ajili ya binadamu, ulitengenezwa kwa ajili ya shetani na malaika zake, lakini wale ambao tu watashikilia shetani wataangamia na yeye. Leo Mungu wetu ana habari gani kwetu? Ana habari gani?
Leo tutaangalia katika hadithi fupi tu, kisha tutaingia ndani ya Biblia juu ya mfalme ambaye anaitwa Solomon. Sulemani alipochukua uongozi kutoka kwa baba yake David, kuna kesi moja ambaye ilikuja mbele yake. Kesi ilikuwa juu ya a careless and a careful mother. Mama wawili ambao walikuwa wanakaa katika nyumba moja, walizaa wakati mmoja, walilala pamoja, kisha baadaye mama mmoja wakiwa katika usingizi akalalia mtoto wake, kisha mtoto wake akafa. Alipokufa, asubuhi alipoamka akaanza kusema kwamba yule mtoto ambaye yuko hai ndiye mtoto wake. Sasa wakaanza kung'ang'ana, kila mmoja akipigana kwamba aweze kupata mtoto aliye hai. Kesi ikatoka pale, ikapelekwa moja kwa moja mpaka kwa Sulemani, kesi ya kwanza. Sasa Sulemani alipoangalia kina mama, kila mmoja analia, kila mmoja anataka mtoto aliye hai, Sulemani akaamua, akasema kwa vile kila mmoja anasema mtoto wake ni yule ambaye yuko hai, basi kitu ambacho nataka mnitendee, niletee kisu ambacho kimechongwa vizuri, kisha mmoja atashika upande huu na mwingine upande ule mwingine, nami nikate katikati, mmoja achukue nusu na mwingine nusu. Mnaona wale ambao walikuwa karibu na yeye walikimbia pale, they sharpened the knife, wamekuja na kisu ambacho kimechongwa sawa sawa. Solomon yuko tayari sasa kukata mtoto mara ngapi? Mara 2. Aliposhika hivi, yule mama mmoja akasema, hapana, usiue mtoto, mwache tu aishi, wacha huyo mama mwingine amchukue. Sasa nikiuliza, ni nani mnadhani alikuwa mzazi wa huyu mtoto? Ni yule ambaye alisema mtoto asifanye nini? Asiuawe. Ukweli ni kwamba huyo ndiye alikuwa mama wa mtoto. Sasa hao wawili kesi haingehamuliwa kama hakikuletwa mbele ya muamuzi wa kesi ambayo wakati huo alikuwa ni Sulemani. Walisimama mbele ya kesi, mbele ya mfalme, kisha mfalme akaamua ni nani aliyekuwa mama ya mtoto. Sisi nasi kesi iko mbele yetu. Kuna kesi mbele yetu. Kwa hivyo leo tutaenda kuangalia mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza ni kwamba kesi hii ilianza lini? Ni nani alianzisha? Ni nani muamuzi wa kesi? Hayo ndiyo tutaangalia. Yule ambaye atakuwa katika ile sehemu ambayo inatamkwa kwamba not guilty, atapata nini? Tunaangalia juu ya kesi. Nataka moja kwa moja tuende mpaka kitabu cha Wakorintho wa pili, sura yake ni 6, fungu lake ni 10. Sura yake ni 5, fungu lake ni 10. 2 Corinthians chapter 5 verses 10. Inasema, thank you so much. Na Wakiswahili yuko wapi? Asante kijana. Wakiswahili yuko wapi? For all we must. Nani amefika huko? Kwa maana imetupasa sisi zote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Aya, asante sana. Sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu.
sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu. Wimbo ambao tuliimba ulituelekeza kwamba hukumu imeanza mbinguni. Na hukumu kama imeanza mbinguni, basi katika kile kesi, wale ambao mnaelewa juu ya cases, ukienda court, si mtu mmoja anajipeleka court. Number 1, kuna nani? Kuna nani? Mshtakiwa, mwingine yule ambaye anashtaki, na yule ambaye anafanya nini? Anashtakiwa. Kisha kuna nani? Kuna hakimu, si ndivyo? Kuna yule wa kuamua nini? Kesi. Sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu. Sisi sote. Tutasimama lini? Tukiangalia katika Biblia kuna mambo mawili. Kuna neno la kwanza ambalo linaitwa pre-advent judgment. Pre-advent judgment ni judgment ambayo inakuja kabla ya kurudi kwa Yesu. Kuna pre-advent judgment. Kuna judgment ya pili ambayo inaitwa advent judgment. Kuna pre-advent judgment na kuna advent judgment. Pre-advent judgment ilianza lini? Ukisoma katika kitabu cha Danieli, usome Danieli 8 fungu lake la 14 kuendelea, tutasoma kwamba hukumu ilianza, na ilipoanza ilianza kuanzia mwaka wa 1844. Hiyo tayari tulikuwa tumeangalia kutoka nyuma. Hukumu ilianza in 1844. 1844 Yesu kwanza alipokuwa katika ulimwenguni alifanya kazi yake, na kisha fanya kazi yake akamaliza kazi yake, kisha akafa pale msalabani. Na tunajua kwamba Yesu alikufa in 31 AD. Yesu alikufa msalabani 31 AD. Alipokufa msalabani, alipotoka kaburini, alienda mbinguni. Na alipoenda mbinguni, akaendelea na kazi. Kidogo tutaona tu, nitawaletea kidogo tuone ni kazi gani Yesu alikuwa anaendelea katika mbinguni. Yesu alipoenda mbinguni ni 31 AD, akaendelea kufanya hiyo kazi. Kisha baadaye ilipofika 1844, alitoka patakatifu kuingia patakatifu mno, na pre-advent judgment ilianza. Sasa nataka tuangalie kidogo tu, kijana wangu. Nataka tuangalie kidogo tu vile kazi ilikuwa inafanyika katika hekalu za hapa ulimwenguni na kazi ambayo Yesu anafanya katika hekalu ya mbinguni. Sijui kama tunaweza kuona, si kutumia ile kalamu ya kuonekana kabisa. Nataka uinue kidogo. Hapa imeandikwa Holy Sanctuary. Katika hekalu ya mbinguni ilikuwa imegawanywa sehemu mbili. Lakini nataka tuangalie hivi. Ukiangalia hapa, kuanzia hapa, ukienda hivi, ukiteremka hivi, unaona sehemu ambayo ilikuwa inaitwa outer court. Ile court ya hapo nje. Nataka kueleza kwanza vile kazi ilikuwa inafanyika katika hekalu ya ulimwenguni, kisha tuambiane ni kitu gani Yesu anaendelea kufanya katika hekalu ya mbinguni. Outer court. Outer court ni kitu gani kilikuwa kinafanyika pale? Kile kitu ambacho kilikuwa kinafanyika ni kwamba mwenye dhambi akitenda dhambi, akienda na kafara yake, iwe ni kondoo, iwe ni nini, sababu Yesu akisema ni lazima iwe ni kondoo. Kuna wakati wengine walikuwa wanaleta even young pigeons, kulingana na uwezo wako na kulingana ni kitu gani ulitenda. Sasa mwenye dhambi akija na kafara yake, walikuwa wanapatikana hapa, sababu binadamu ni wengi walikuwa wanakosa. Na kafara ilikuwa inatolewa asubuhi na jioni. Sasa wakija hapa wako wengi vile, na wameamkia wako wengi, makuhani wako pale. Kuhani anakuja, mkiangalia sehemu hii hapa chini ni altar for the burnt offerings. Mwenye dhambi anakuja hapa na kafara yake, ikiwa ni kondoo, anawekea
kondoo mikono yake. Akishawekea ile kondoo mikono yake, yani kuonyesha kwamba dhambi zake amezitransfer kutoka kwake, ameweka kwa yule mnyama, amemleta kama kafara. Kisha huyu mnyama anachinjwa. Hapa ni matabau. Anachinjwa, kisha damu inatolewa kwa yule mnyama kuhani. Na niliwaambia kwamba yule ambaye alikuwa anachinja kondoo si priest, ni mwenye dhambi mwenyewe, aone uchungu wa dhambi. Kisha baadaye damu ikitolewa, huyu ambaye ni kuhani anatoka na ile damu, anaenda mpaka kwa lango. Hapa pote katika ile hema ya Moses ni veils, kulikuwa ni vitambaa tu vilikuwa vinaunda hiyo hema. Akiingia, anaingia ndani ya hekalu. Sehemu ya kwanza ni holy place, the holy place. Akifika hapa, ile damu upande mmoja ulikuwa na lampstands, na upande mwingine ulikuwa na meza ambayo ilikuwa na mikate 12 ikisimamia mataifa 12 ya wana wa Israeli. Sasa kuhani akiingia hapa, anakuja na ile damu. Kisha hapa ni veil ambayo ilikuwa inazuia kuhani asiingie ndani hapa. Hapa ni holy of holies. Kuhani akimaliza kumwaga damu, anamwaga hapa kwa hii veil. Kisha kulikuwa na ubani ambao alikuwa anachoma. Ubani ukisimamia maombi ya mwanadamu, maombi ya mwenye dhambi. Hapa mbele ndiko alikuwa anachomea ubani. Kisha baadaye akimaliza kazi yake ya asubuhi, kazi yake ya jioni imeishia hapa, anarudi nje, anaendelea na kafara zingine. Lakini mara moja kwa mwaka, once a year, kulikuwa na a day of atonement. Day of atonement, kuna mambo mawili yalikuwa yanatendeka. Kwanza, walikuwa wanatafuta kondoo wawili. Hawa kondoo wawili walikuwa wanapiga kura. Niseme ni kupiga kura. Ni nani atakuwa si kondoo, ni mbuzi. Ni nani atakuwa mbuzi wa Mungu? Ni nani atakuwa mbuzi mwingine ambaye alikuwa anaitwa Hazazel? Sasa mara moja kwa mwaka, huyu mbuzi wa Mungu alikuwa atolewe kafara. Lakini before atolewe kafara, kuhani alikuwa anajitolea kafara yeye mwenyewe akitumia bull. Anachinja, anatoa damu, anaingia nayo hapa ndani, akiungama dhambi zake mwenyewe. Anaingia na huku, anakuja na mwaga kwa hii veil hapa. Kisha baadaye anaingia ndani hapa, mahali ambapo panaitwa patakatifu mno. Hiyo damu anainyunyizia hapa chini, kisha anainyunyizia juu ya sanduku la agano. Ndani ya sanduku la agano kulikuwa na 2 tablets ambazo zilikuwa na sheria 10 za nani? Za Mungu. Kisha akimaliza kufanya hivyo, anatoka hapa katika sanduku la agano. Ndani yake nimewaambia kulikuwa na 2 tablets ambazo zilikuwa na sheria 10. Kisha baadaye hapa juu yake kulikuwa na mfano wa makerubi wawili, mmoja upande mmoja na mwingine upande mwingine. Sasa kifuniko cha hii sanduku kilikuwa kinaitwa mercy seat. Sasa akishatoa kafara yake yeye mwenyewe, akiungama dhambi zake yeye mwenyewe, anakuja kutoa kafara ya pili ya kusafisha hekalu. Atonement ni wakati hekalu ilikuwa inasafishwa. Alikuwa anaisafishaje? Anakuja mpaka hapa tena, ananyosha mikono yake kwa yule mbuzi wa kwanza ambaye alikuwa ni mbuzi wa Mungu. Akinyosha mikono yake, anamchinja, anatoa damu, anaingia nayo mpaka humu ndani, mahali ambapo ni patakatifu mno. Watu walikuwa wakifanya nini humu nje? Watu wakiwa hapa nje walikuwa wakifanya nini?
walikuwa wakiungama na kulilia dhambi zao. They were confessing their sins. Kwa nini walie wakiungama dhambi zao? Kuhani akiingia ndani ya patakatifu mno, kama kulikuwa na mtu ambaye hakuungama dhambi zake, kuhani angekufia ndani ya hekalu. Na sana kuhani akiingia humu ndani patakatifu mno, alikuwa anafungwa kamba, kisha baadaye na vingele kwa miguu, akiendelea kutembea, watu wanasikia yu hai. Na kwa bahati mbaya akifia pale kwa ajili ya dhambi za mtu fulani ambaye hakuungama, hakuna yeyote angeingia ndani. Alikuwa afutwe nje, kisha kuhani mwingine atafutwe wa kufanya kafara na kumaliza. Hivyo ni kuonyesha kwamba kuhani alikuwa anafanya kazi ambayo ilikuwa hatari, sababu ni aishi ama afe. Akimaliza hii kazi kutoka hapa ndani akiwa hai, akitoka akiwa hai, sasa tena anarudi hapa kwa yule mbuzi mwingine, anawekelea mbuzi mikono, kuonyesha kwamba dhambi zote ambazo zilikuwa zikiletwa hekaluni kwa mwaka mzima, they have been transferred from the temple to the scapegoat. Anakuja, anaweka mikono kwa ile mbuzi mwingine, akishaweka mikono, maana yake dhambi yote imekuwa transferred. Mtu anatafutwa, mtu ambaye ana nguvu anachukua yule mbuzi, anaenda naye mpaka huku kwa desert. Mbuzi anaachwa huko desert, kuonyesha kwamba shetani na dhambi zake dhambi zake ambazo zinaumizwa zinatolewa kwa watu, zinatupwa mbali na shetani mwenyewe. Kasi ya hekalu ya ulimwenguni ndivyo ilikuwa inafanyika ikiwa katika ulimwengu huu. Lakini tumeimba kwamba hukumu imeanza mbinguni. Hukumu imeanza mbinguni. Sasa kafara ni nani? Mtetezi ni nani? Mhukumu ni nani? Mshtakiwa ni nani? Anayeshtaki ni nani? Hiyo ndiyo sasa tunaangalia. Hukumu imeanzishwa mbinguni. Tutasimamaje pale? Hukumu imeanza mbinguni. Tutasimamaje pale? Number 22 of our song. Number 22 of our song. Choristers. Number 22 of our song. Hawajafika hapa kwa nini? Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Amen. Usinipite Mwokozi. Twende pamoja mpaka kitabu cha Danieli 7. Twende pamoja mpaka kitabu cha Danieli 7. Verses 9 and 10. Daniel 7 verses 9 and 10. Okay, thank you so much. Watu wamekaa katika court. Vile umeona, court imeanzishwa. Kuna yule ambaye ameketi. Biblia inamuita the ancient of the days. Kuna watu wengine ambao wana minister around him, thousands and thousands. Kisha tunaona vitabu vikifunguliwa. Na kitabu cha uzima nacho chafunguliwa. Sasa tumesema Yesu alipotoka ulimwenguni aliingia na kafara. Biblia inasema kafara yake mwenyewe, damu yake mwenyewe. Aliingia katika patakatifu. Alipoingia katika patakatifu, alifanya ministry yake ya kwanza katika patakatifu. Kisha in 1844 Yesu akaingia katika patakatifu mno. Kutoka kwa Yesu ulimwenguni mpaka 1844, hiyo tunasema ni wakati Yesu alikuwa anahudumu katika sehemu ya kwanza ya hekalu. Kutoka 1844 mpaka sasa hivi Yesu anaendelea kuhudumu katika sehemu yake ya pili ya patakatifu, lakini patakatifu mno. Sasa koti imeketi na the ancient of the days. Vitabu vya roho ya unabii vinamweleza kwamba the ancient of the days ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ameketi kama judge. Ni yeye anaamua kesi. Na kule kuna yule ambaye anakuja kushtaki. Kila wakati shetani machoni pa Mungu anatushtaki. Kila wakati tunashtakiwa machoni pa Mungu. Na wale ambao tumeona ni thousands and thousands, these are angels. Hawa ni malaika. Malaika wamekuja kufanya nini? Wamekuja kuwitness. They have come to witness. Kisha tunaona yule ambaye ni mtetezi. Mtetezi ni Yesu wetu. Jesus is our mediator. Jesus is our intercessor. Jesus is our advocate. He is advocating for us. Sasa tukienda pale katika kiti cha huruma, kiti cha Mungu, kiti cha enzi, tukiwa tumeshtakiwa, Yesu anatuangalia. Akituangalia anatuona hakika kwamba sisi ni wenye dhambi. Kisha tukiwa tunahukumiwa, Yesu ananyosha mikono yake. Akinyosha mikono yake anaonyesha alama ya misumari. Anasema hakika huyu ni mwenye dhambi. But my blood. Ni ukweli ni mwenye dhambi, lakini damu yangu na damu yangu ndio ilimwagika kwa ajili ya huyu. Yesu akiwa pale katika patakatifu mno, anaendelea kutupatanisha sisi na Baba yetu ambaye ni Mungu. Anatutetea, anatulilia, na shetani pale anaendelea kutushtaki. Ni nani ambaye kesi yake itatajwa kwamba not found guilty?
ni nani ambaye kesi yake itatajwa kwamba not found guilty? Ni yule tu ambaye ameenda kwa Mungu, ni yule tu ambaye ameenda kwa Yesu kupitia njia ya maombi, confessing our sins, fasting for our sins. Ukweli ni kwamba tukiwa katika ulimwengu huu hatutaishi tukiwa watakatifu. Mara nyingi tunaomba kwamba tufanye kulingana na mapenzi ya Mungu, na tunajipata kwamba tumeteleza, tumeanguka. But when we go to Jesus Christ, tukiomba msamaha, tunapostakiwa, Yesu anainua mikono yake akisema my blood, my blood. Na hiyo ndiyo kazi Yesu anaendelea kufanya katika patakatifu na patakatifu mno. Hatujui ni siku gani Yesu atatoka. Hata wakati mwingine Yesu alipokuwa anaulizwa na wanafunzi wake, hebu tuambie dalili zake na dalili za mwisho wa ulimwengu, Yesu anawaambia watch and pray, sababu hakuna ambaye anajua siku ambayo Yesu atakuja. Anasema not even me but the Father. Mungu wetu ndiye anajua siku Yesu atakuja. Lakini kwa sasa Yesu anahudumu katika patakatifu na patakatifu mno. Nakumbuka kuna siku niliwaambia kwamba we will not go to heaven because we never sinned, but we will go to heaven because we confessed of our sins. Hatutaenda mbinguni sababu hatukutenda dhambi. Ni kwamba tulitenda dhambi ndio, lakini tuliziungama dhambi zetu. Jesus is waiting for us to confess our sins. Sasa mnaweza kuniuliza, is it only Jesus who can forgive sins? Ama kuna watu wengine ambao wanaweza kutusaidia kusameha dhambi? Siku moja mama alichukua watoto wake wawili. Mama alichukua watoto wake wawili. Alipowachukua watoto wawili, alienda mpaka kwa Yesu. Yeye alikuwa relative wa Yesu, ni mtu wa ukoo wa Yesu. Alipoenda pale akasema, Yesu, nimeomba hawa watoto wangu wawili, mmoja umweke katika mkono wako wa kulia na mwingine umweke katika mkono wako wa kushoto. Yesu akamwambia hivi, aliye na uwezo wa kujua nani atakuwa katika upande wa kulia na upande wa kushoto ni nani? Ni Mungu peke yake. Inamaanisha nini? Yesu akiwa pale, hakuna mtu. Mama yangu hata nipeleka machoni pa Mungu, baba yangu hata nichukua katika machoni pa Mungu, ndugu yangu, dada yangu, yeyote hata nipeleka. Ikiwa nitapatikana katika kile kiti cha enzi machoni pa Mungu, si hata mimi mwenyewe nitajipeleka, lakini kuna mmoja ambaye ana kibali cha kutoa mtu mahali popote ampeleke mpaka kiti cha Mungu. Ni nani huyo? Ni Yesu peke yake, hakuna mtu mwingine. Wakati mwingine tunafanya makosa tukifikiria kwamba kuna mtu atatuwezesha kukaribia kiti cha enzi cha Mungu. Hakuna mtu ila tu Yesu peke yake. That is why Jesus says, mkiomba, omba kupitia kwangu, na chochote mtakachoomba Mungu atafanya nini? Atawafanyia. Ni kwamba njia moja tu ambayo tutaenda kwa Mungu ni kupitia kwa Yesu Kristo. Na kama ni kupitia kwa Yesu Kristo, hatutangojea mpaka Yesu atoke katika patakatifu mno ndio tuende machoni pake. Ni sasa na ni leo. Ikiwa tunaamua kwenda katika kiti cha enzi, na ikiwa tunaamua Yesu awe mtetezi wetu, ni lazima tena tupitie kwake. Ndio sababu tumeimba kwamba usinipite nani? Mwokozi. Unapozuru wengine ufanye nini? Unisikie. By the way, mnajua kuna wakati tunafanya makosa, tunapitia kwa watu ndio tufike kwa Mungu. Nikitaka kazi mahali popote, ikiwa nina relative pale, nikitaka mtoto wangu aajiriwe, ninaweza kupita kwa relative wangu. Lakini machoni pa Mungu ninaweza kupita kwa relative?
Hakuna. Na makosa mengine wakati mwingine tunasahau. Sio kwamba tunajua, ni ile kwamba tunasahau. Tunatumia hata wale wenzetu ambao walitutangulia kusema kwamba watatuombea machoni pa Mungu. Ninasema kwamba if it is my father, ninasema eti baba yangu aniombee machoni pa Mungu. Na wakati mwingine tunapotea kidogo, eti baba yangu aniombea. Ni ukweli baba yangu ambaye alikufa ataniombea machoni pa Mungu? Na mama yangu ambaye alikufa ataniombea machoni pa Mungu? It is only Jesus and Jesus alone. Now this Jesus who is able to save us, Biblia inasema to the uttermost. Jesus who is able to save us is now calling us. Yesu huyu ambaye tu anaokoa, ambaye tu yuko katika patakatifu mno, na mjue kesi ikiamuriwa in every court, law lazima itumike, sheria lazima itumike. Na sheria ambayo itatumika katika uamuzi wa kesi kati ya binadamu na Mungu ni sheria ya Mungu, amri zote 10 za Mungu. That is why we have the Ark of the Covenant, sanduku la agano ambalo lina sheria 10 za Mungu. Only the 10 commandments ndio amri na sheria itakayotumika kwa kuamua kesi yetu. Kama tulienda kinyume na sheria 10, basi hata Yesu mwenyewe hata tutetea, sababu tuliamua. Sasa nataka kuuliza pamoja na mimi, ni nani naye maombi yake ni kwamba Yesu akiwa katika patakatifu mno aweze kumpatanisha na Mungu. Amen. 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 Kama hilo ndilo ombi lako, naomba tusimame sote kwa pamoja tukiimba wimbo nambari 22, number 22. Usinipite Mwokozi, usinipite Mwokozi. Choristers, usinipite Mwokozi. Usinipite Mwokozi, tuimbe. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale nisamehewe. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Sina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Wewe tu umfariji, sina mbinguni wala duniani pote,
Bwana mwingine. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Amen. Yesu anaendelea kuzuru watu wake, na hivi karibuni atakuja na ujira wake mkononi, vile kitabu cha Revelation chapter 20 verses 12 inasema, tazama naja upesi na ujira wangu mkononi, ni kumulipa kila mmoja sawa sawa na matendo yake. Yesu wetu anakuja hivi karibuni. Naomba kwamba nasi tulipwe uzima wa milele kwa ajili ya kazi na matendo yetu. Mungu awabariki. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tumekuja mbele zako tukinyenyekea machoni pako, sababu sisi ni wenye dhambi, ni wanyonge, ni wadhaifu. Asante Yesu wetu, sababu uko mbinguni katika patakatifu mno. Unaendelea kufanya huduma yako ya mwisho, kisha baadaye utarejea ulimwenguni kulipa kila mmoja sawa sawa na matendo yake. Bwana, tuomba kwamba unapoendelea kuzuru wana wako, tuomba kwamba usitupite. Unapoenda kutayarisha watu wako kwa ajili ya ufalme, Bwana, tuomba kwamba na sisi ututayarishe. Ndio sisi ni wenye dhambi, lakini ni sisi ulitufia, na damu yako inasafisha kila mmoja ambaye amenyenyekea amekuja kwako. Tuomba kwamba damu yako itutakase tustahili machoni pako Bwana. Na tunapoendelea kuishi na kujitayarisha kwa ajili ya ufalme ujao, shetani ambaye ni muovu, ni ibilisi, ni shetani ambaye anatusumbua, Bwana, tuomba kwamba ututenge na yeye, utuzingire na ua la moto kiwango kwamba tuwe safe machoni pako. Asante kwa hao wote ambao wamekuja, na tunapoelekea kwetu kila mmoja wetu uende pamoja nasi, na iwapo ni mapenzi yako tena utulete kwa siku nyingine, tuzidi kulisifu na kulinua jina lako kwa pamoja. Ndilo ombi letu katika Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Wakati nilikuwa ninasimama, niliulizwa kama kwaya itakaribisha mnenaji. Tafadhali naomba, tafadhali. Najua muda umeisha, sababu waliuliza na kawaida wanakaribisha mnenaji. Kwaya please, niliacha dakika kidogo kwenu. So take up and present an item before we finish. Zalama bila hatari, tegemea Mwokozi Yesu. Nitaiweza njia nyembamba nikimtegemea Yesu tu. Yatazidi kuwa rahisi nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari. Tegemea Mwokozi Yesu.
sana kwa maana kiangalia kama fundisho na stress na hili ambalo wamefundisha juu ya sanctuary. Mama Veronica, asante sana. Umefundisha sanctuary in a very simple manner. Very, very simple manner. And it was very clear. Watoto, sanctuary ilikuwa kabla Yesu achacha ulimwengu. Sasa Yesu ndiye priest wako, ndiye priest wangu. Kabla Yesu achaingia katika ulimwengu kulikuwa na sanctuary. Lakini sasa yule ambaye anasimamia vyote ni nani? Ni Yesu. Asante sana kwa mafundisho. Na mafundisho kwa urahisi sana. Na mmetufundisha sanctuary vizuri sana. Asante. Na nyinyi tunawashukuru kwa kufika. Kwa maana tunaweza kuwa na walimu. Mkikosa watafundisha. Kwa hivyo na nyinyi tunawapigia asante sana. Na wewe mwenyewe jipigia asante kwa kucha. Kwa kufanya siku mafundisho haya yawe na maana katika kanisa hili. Na tunawashukuru. Tumepakiza siku 2. Siku ya Alhamisi na siku ya nini? Ya Ijumaa. Usihesabu siku ya Sabato. Sabato ni siku ya kuomba. Kwa hivyo chikase, ambia na wale wengine wako nyumbani na wao waache. Ili tumalize vizuri na tushike kila ambacho tumefundishwa. Na tuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Kila mmoja ajue ya kwamba Biblia ndiye kiongozi wa kanisa hili la Seventh Day Adventist. Kiongozi wa kanisa hili ni nini? Ni nani? Ni Biblia. Kwa hivyo tuendelee kufuata maagizo ambayo yanapewa hapa. Simameni tuombe, mchukue viti na kesho mche mapema ili tumalize vizuri. Tuombe. Mungu Baba, tunakushukuru kwa wanenaji wetu ambao wanaendelea kutufundisha. Tunashukuru washiriki wetu ambao wanaendelea kuhudhuria mafundisho haya. Baba, tunawahimiza waendelee kucha kwa wingi ili tumalize sote pamoja. Tubariki kwa kila njia. Nyosha mkono wako kupitia kwa Roho Mtakatifu asungumze na sisi ili tukae tukikuangalia wewe Yesu. Ndio ombi letu kupitia kwa jina la ushindi la Yesu. Umeenda? Sasa unaenda wapi?
kiasi kama tera. Itakuwa kwa njende. Niweke niingie tu nifanye introduction ndio waanze kuingia. Ngoja kuna yule daktari alikuwa hapa. Alikuwa na ndani. Daktari. Sawa. Niweke kiti moja hapa. Alafu ita hiyo itakuwa Lina tikaran sangka kan? Introduce ways. Sisi hadi mwisho, atatupigania.
Basi hiyo imekuwa ni kwaya ya kanisa la Mwembe SDA ambayo inaendelea, na leo hii tuko katika kanisa hili la Mwembe SDA ambapo kumekuwa kukiendelea na crusade ya Family Life. Tumekuwa jana tulipoanza kipindi ama kukuletea mafunzo haya katika TV yetu na radio Abagusi Global Radio. Popote mlipo wasikilizaji na watazamaji, mtaendelea kunufaika na kusoma mengi, na wale ambao wamo katika ama walimu wale ambao wametafutwa kuweza kuendeleza mafunzo haya katika kanisa hili la Kiadventista. Basi nitakuwa nikiwapatia tena nafasi kwaya yetu ya Mwembe SDA waweze kuimba nyimbo mbili hivi ndiposa tuweze kuyazungumzia mengine. Ono abanchwa baligereria balivanda bonsi asemuligerite korwa asembeo asetore ni kanisa ya Mwembe SDA eyo gotoka aiga omuji omwembe kereo kogenda epara ya Kisi Gregoris aigangene cathedral nsema bono kanisa ya Mwembe SDA gotoka etoko bakaribisha mwensi ase crusade ya berege kogendera ewiki ya kabere ritukuria gatatu rero rire ritukuria Jumatano chitariki 10 cy'umuti nyukane mwaka w'ekiri bubere na inye. Kuna togenderete gukwana ekwaya ya Mwembe nero ya bereke gotera nande nerere the main choir ase crusade yagenderete yamangana a Family Life. Bono ngo bande nande ribaga bato amatera abere matera na mange babwate baterire bato amatera abere iga alafu tumanyakwana no omonyagitari oraiga atotebie narariaria atobekerange gototebia mono ase stress management erinde tunyara kutwara okwegero kuya na tugendere gosoma nande nga familia kerie bwato bomanyi nande ebwata abantu bako bakwanira nako baro kerie kibagokora ekobabuye erietire ne Geoffrey Nyakundi Jeff the presenter koroiga radio yetu ni TV ya Abagusi Global Radio etole live korwa ekanisa ya Mwembe SDA. Mahali pa maji mazuri, maji ya uzima, anapotuoje
Tutapomaliza kazi ujira tutapata, tustarehe mwa Baba, hakuna huzuni. Tutaimba nyimbo za ushindi huko juu mbinguni. Yesu wetu atasema furahini milele. Tunaitwa twende, twende kwenye furaha na shangwe, hakuna kifo. Usifanye moyo mgumu, kuja twende mbinguni. Tunaitwa twende, twende kwenye furaha na shangwe, hakuna kifo. Usifanye moyo mgumu, kuja twende mbinguni. Basi tunapoendelea, wimbo mtamu kabisa pale umetoka hewani, ni kwaya ya Mwembe SDA ambao wamekuwa wakiperform pale. Na tunapozidi kuendelea, naona zimekatika dakika ngapi hapa? Dakika 14 baada ya saa 11 jioni ya leo, tukiwa katika ama tunakuja mpashara kutoka kanisa hili la Mwembe SDA. Kidogo tu niweze kuwaletea kiongozi wa kwaya hii tuweze kuuliza maswali mawili matatu, aweze akatujibu, kwa sababu wamekuwa hapa tangia wiki ile na mengi tu yamekuwa yakiendelea. Nikiangalia kwaya naona wengi ni wamama, ndio wengi tu. Kwa nambari pale sijui kama wanaume wako wapi. Kiongozi, karibu tusalimie na uweze kutuambia wewe ni nani, wewe ndio kiongozi wa kwaya hii, na angalau tuambie matatu tangia mwanze crusade hii wiki iliyopita siku ya Jumapili. Leo ni wiki ya pili, siku ya Jumatano. Karibu sana. Nashukuru sana mtangazaji kwa nafasi hii. Vile umesema, hili ni kwaya la Mwembe SDA Church, na vile tuko hapa hatuko sisi sote, ni wengi. Namba yenye haichakucha leo ni kubwa, na nikielezea wengi wetu saa hii utaisapata wengine wako kasini. Vile hili ni kanisa la mjini, hata kama siku ya leo ilikuwa ni holiday, kuna maofisi zingine maybe walienda, wengine ni biashara, ndio sababu hata wajafika leo. Na nikiuliulisia maneno vile tulianza tangu Sunday juu ya crusade yetu juu ya family life, limekuwa la kufana sana, na wenye wamehudhuria hili crusade kwa kweli kwa familia zetu hawatarudi vile walikuja, na limekuwa la manufaa sana. Asante. Umejibu swali, lakini hujatuambia wewe ni nani, na msikilizaji angependa kujua mwenye anaongea ni nani. Mwenye nimeongea mimi naitwa Machina ni Florence Kenyanya. Tunashirikiana na leader wa kwaya mwenye hayuko saa hizi. Kama hayuko mimi ndio nashikiria. Asante. Na sijui kama kwaya iko tu na wamama ambao miaka yao imesonga kidogo. Je, mko na vijana katika kwaya yenyu? Na kama wapo, wanaweza tusalimia kama wapo? Tuko na watoto na wamama wa miaka zaidi ya 90 tuko nao, lakini saa hizi mmoja wa karibu miaka inaelekea 80 ndiye yako atatusalimia, na watoto wako mtoto mmoja pengine atusalimie, ndio huyu mama tena atusalimie naye. Sawa. Habari zenu? Habari zenu tena. Kwa majina mimi ni Jabez Nkoba. Babangu ni Josh Mwagi na mamangu ndio amekaa hapa. Siwasalimie. Na wasalimia watazamaji na wasikizaji, habari ya jioni. Mungu ni mwema. Tunafurahia kushirikiana katika uimbaji. Mungu awabariki. Asante sana kwa kutusalimia. Basi umesema kuna yule ambaye miaka yake kidogo imeenda, naye aeze akatusalimia
tuambie anaitwa nani na mbona kama miaka yake imesonga sana, mbona tu bado anaendelea kumtumikia Mungu kama miaka yake imeenda zaidi na zaidi. Anapojiandaa pale na kuarifu kwamba tuko katika kanisa la Mwembe SDA, tunakujia pale live kutoka kanisa hili la Mwembe SDA, na naona wengi tu wanafuatilia. Naona hapa Lydia Levis anasema mafunzo mazuri pale. Nikiangalia kwingine hapa naona Jeria Kerubo kutoka maeneo ya Manama Baharini Kingdom anaangalia ama anatazama, anasema mafunzo yamekuwa mazuri haswa kwa yule daktari ambaye alianza wakati kipindi kilianza. Naona waziri mkuu anasema haleluya, live watching from Doha, Qatar. Asante sana mashabiki wala ambao wanafuatilia kipindi. Basi tuweze kumpatia yule mwanakoa amesema ndiye mkongwe zaidi aweze kutusalimia. Karibu. Asante wapenzi katika Kristo, wasalimu wa mjambo. Tunafurahisha sana jioni ya leo katika hiki kipindi au watangazaji kuwa kanisa letu. Asante kwa yote mmetenda. Na kwa kwaya ninasema mimi mwenyewe napenda kwaya sana. Nimeimba tangu 1998 mpaka wa leo. Ninakuwa mwimbaji wa kwaya mbalimbali. Tulipokuwa katika main church Gakom, tukakuja Mwembe, bado still naendelea na kuimba kwa maana mimi mwenyewe napenda kwaya, napenda kuimba. Na yale ya mwisho ni kusema kwamba hata mbinguni nikisikia tunaenda kuimba sinitayarisha kuenda kuimba huko. Kwa hivyo asante sana. Mimi naitwa Pascalia Onyambu. Miaka yangu ni karibu 79. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa hiyo miaka. Nasikia pale nyuma wanakuita head girl, sijui mbona, lakini siku nyingine utatuambia ni kwa nini. Naweza kukuambia tu. Tuambie basi. Siku moja mhubiri alikuja kuhubiri hapa kanisa la Mwembe wakati tulikuwa kwa shule Kierio Mixed Secondary School. Mimi nilikuwa head girl ya hiyo shule, na kutoka hapa alikuja kuhubiri akanitambua kwamba head girl ni mshiriki wa kanisa hii, akanisalamia, wacha head girl awasalimie. Tangu hiyo vijana wakachukua hilo jina na ninafurahi sana. Hiyo ni mzuri kabisa. Basi asante sana kwa kutujuliza lile. Kabla mjaondoka mtatupatia wimbo moja tu, jiandae ninapotazama ama kusoma jumbe zile ambazo wametuma hapa. Ruth Nyabuti anasema anafuatilia kipindi kutoka Saudi Arabia, watching live with you. Asante sana. Jeria Keruba anasema from Manama Baharin. Asante sana. Lydia Levis ako ndani. Spinika Mora anasema kazi nzuri. Sheira Kemunto anasema pale kazi nzuri, mafunzo matamu kabisa, tuwe ama muwe mkileta kila siku. Ndio basi mashabiki wetu tunawaarifu kwamba kera lituko kurwa wiki ibuna ya chagete kurugoro litukuria Jumanne wika Jumamosi kera tukocha kuikanga na lio lituko ririba gukora mafunza ya family life. Mtobe tokoreta vipindi ebega live on our TV and our radio, mobe mukubwatia amanganaya na tobe togosemania butambe chabutugire daike meronge bere na yemo igoro yechinsa 10 chabona maragoba bono libageri gamba ikwaya batoe ogotero komuiga bagosoka, alafu tumanye gukora tonyore abera tatu kuri wiki buna ya chaka murainara igogototebinga egwiki kuru ya chage tingikiri babere bagwesomia gusichi topic kiechi cyabere ko ba chikogenderera na inde tumanye kuira na speaker ya rero ryo ngo mutangani atokorere summary asalia abwate. Karibu sana ikwaya. Amangana yengoro, kosa mango.
chini. Wimbo unaenda pale chini kwa chini ni wimbo wa kwaya hii ya Mwembe SDA, vile ambavyo kila siku huwa tunazipata katika request hour. Unajua kipindi chetu kinakuja kila siku ya juma kuanzia Jumatatu hadi Alhamis pale request hour kuanzia mida ya saa 9 hadi saa 12:30. Basi tukaamua wakati huu tutakuwa tunakuletea mbashara mafunzo kutoka kanisa hili la Mwembe SDA. Ni nyimbo nyingi tu wameziimba pale, na natumai nikirejea studioni kuanzia wiki ijayo Jumatatu kuendelea tutakuwa tunapata nyimbo nyingi tu tamu zao, na siku moja tupase ama tuweze kuwaalika ama tena turudi hapa kanisani tufanye leseni na wao Ijumaa moja tu, tuburudike na wao, watuimbie vizuri tunapozidi kuendelea. Zikiwa zimekatika dakika 25 baada ya saa 11 jioni, basi nikiwaruhusu wanakwaya wakiondoka pale, ni langu tu ni kuwaombea mema na wajue wanakwaya. Naona hapa watangaza ama watazamaji na wasikilizaji wanasema kwaya hii inaimba vizuri, na muwe mkiwaleta kila siku mafunzo haya yanapokuwa yakiendelea. Basi ni waambie na mjue sasa kuanzia kesho kuendelea, tukimaliza crusade kiisha, tunakuwa na kikao nanyi kama dakika 10-15, mnawaimbia vizuri tunapozidi kumsifu Mungu na wengi kupata injili. Basi wanapoondoka pale polepole zikiwa zimekatika dakika 26 baada ya saa 11 jioni ya leo, nilikuwa nimekuarifu kwamba kurusedi hii imekuwa ikiendelea zaidi ya wiki moja. Wiki moja ilikamilika siku ya Jumamosi, na kwa sasa ni wiki ya pili, siku ya 3. Basi na ningependa tu tuweze kupata kiongozi ambaye ako nami aweze kutupatia yale ambayo yamekuwa tangia wiki ianze na hadi sasa hivi mahali imefikia. Baadaye ndiposa tuwe na yule daktari aliongea ama mzungumzaji wa kwanza aweze kutufanyia recap ya yale ambayo aliyafunza siku ya leo, aswa kuhusiana na mambo ya stress kidogo. Basi ningependa kumkaribisha mwenzangu ajitambulishe yeye ni nani na aweze kutuarifu yale ambayo yamekuwa yakiendelea juma hili la wiki. Anapojiandaa pale, nikitazama hapa naona watazamaji na wasikilizaji wanaendelea kutazama na kukuarifu kwamba tukimaliza mazungumzo nitakupatia updates za yale ambayo yamekuwa yakiendelea nchini. Kwa sasa acha tupate kiongozi huyu aweze kutuarifu yale ambayo yamekuwa yakiendelea. Karibu sana. Asante mtazamaji na msikilizaji, nasalimu kwa jina ya Yesu. Jioni ya leo hamjambo. Jina langu ni Samuel Okemwa, Mwanasanyita Kimaiga. Mimi ni naibu kiongozi wa ministry ya Family Life hapa Mwembe. Nashirikiana na wenzangu. Kiongozi wetu anaitwa Justus Nyaribo. Kama vile mnajua kwetu wa Adventista ministry ya Family Life inaongozwa na familia. Kwa hiyo ni familia ya Justus Nyaribo na familia ya Samuel Okemwa. Sasa nashukuru crusade yetu imeanza tangu tarehe 31 mwezi wa 3. Ilikuwa ya wiki mbili, na vile wakati tulikuwa tunatayarisha tulipangilia, tulionelea ni vizuri tuwe na programs mbili kwa siku. Ya kwanza tunaita workshop, tunapata mnenaji anafundisha, alafu baadaye tunapata mahubiri. Mahubiri yanafanywa na mnenaji mmoja, yeye ambaye anaendelea kila siku kwa hizo mbili, lakini hizo workshops zinafanywa na wanenaji mbalimbali kwa sababu topics ni tofauti. Siku ya kwanza ya tarehe 31 mwezi wa 3 tulianza na program kwa sababu ni family life. Tunataka tuone how do you prepare for marriage. Mnenaji wetu ambaye ni dada Veronica Mainga alituchukua kwa how to prepare for marriage, nini natakikana mpaka tuwe for marriage. Alafu baadaye your main sermon ikakuja how to have a family. Siku iliyofuata ya tarehe 1 mwezi wa 4 tulikuwa na mnenaji wa kwanza, naye aliongelea juu ya effective communication, mawasiliano. How do you communicate in the family? Na sio family peke yake, lakini kila pahali. Lakini tunatilia mkazo kwa familia kwa sababu chanzo cha kanisa, kila kitu inaanzia kwa familia. Alafu baadaye tukapata mahubiri. Siku iliyofuata
Mwenye aliongea juu ya effective communication ni dada yetu Irene Ombongi, na siku ya Jumanne tarehe 2 tulikuwa na leadership, that is church leadership. Mwenye alichukua kwa haya ni pastor wetu Francis Ndege, alafu tukawa na Madam Veronica akiendelea na mahubiri. Siku iliyofuata ya Jumatano tulikuwa na topic tunaita emotional intelligence. Tulitaka kuelewa how allow emotions affecting the families, na hiyo tulichukuliwa na dada yetu Madam Judy Matena. Tukafuatiwa na topic ingine, hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa. Alhamisi tulikuwa na workshop. Ijumaa tulikuwa na topic ambayo inahusisha gender based violence, ile kudhulumu kwa jinsia, naye tulichukuliwa na dada yetu Judy Matena. Siku ya Sabato tulikuwa na workshop sasa badhuli, nao ilikuwa child discipline. Kiangalia kama hatuna watoto kwa familia haitasimama. Kwa hivyo tulikuwa na pastor wetu Francis Ndege pia tena alichukua juu ya child discipline, ndio aliangalia ni nini tunatakana kufanya kama wazazi na vipi tunaweza kufundisha watoto wetu ili wawe watoto wazuri, na baadaye kutoka hapo tutakuwa na kanisa nzuri kwa nyumba na itatuelekesha kwa kanisa kwa jumla. Kutoka hapo siku ya Jumapili tulikuwa na dada yetu Margaret Mugaka ambaye alitufunza kuhusu conflict resolution. Tuko na migogoro kwa nyumba, naweza suluhisha aje ile migogoro ikichipuka. Kutoka hapo tukakuja siku ya Jumatatu walikuwa tarehe 8 tukachukuliwa kwa topic ya financial conflicts. Unajua fedha ni muhimu na ni nzuri, lakini inaleta shida. Sasa tulikuwa tunaangalia hizi zinakuja aje na tunaweza suluhisha aje. Nazo tulichukuliwa na pastor wetu Stephen Ongige kutoka kwa South Kenya Conference, alitufundisha juu ya financial conflict and how to build trust in the families. Siku ya Jumanne ilikuwa jana, tulichukuliwa na topic inaitwa personality traits. Kwa wale mlikuwa mnasikiza kwa radio, Madam Judy Matena alichukua juu ya hii topic, alienda na alafu alileta mmoja wetu ambaye alikuwa amedhulumiwa kwa kijinsia, alitoa testimony vile yeye mwenyewe alipitia na vile amekuja saa hizi hapo anaweza ongea kwa watu nini ulimtendekea na amemanage kusolve hizo shida namna gani. Kwa hivyo hizi shida sio za wale wote, mpaka Waadventista wako affected. Na leo tulikuwa na mwenzetu Margaret Mugaka alichukua kwa stress management. Hiyo atakuja kueleza, na nikualika kesho tunataka kuangalia inheritance. Tunataka kupeana the legal perspective. We'll have a lawyer who will be taking us through this, who will be leader Bugei. Nawalika kesho mtumike nasi kuanzia saa 8:30. Alafu Friday tutamalizia special needs. Wale watu wako na mahitaji tofauti, wako wengi kwa jamii yetu, tunataka kufanya nini ili tumalize. Alafu tutamatisha crusade yetu siku ya Jumamosi. Nawaalika muendelee kujumuika nasi na muendelee kusoma ili familia zetu ziwe safi na ziendelee kuabudu Mungu wetu. Asante sana daktari kwa kuweza kuiangazia hayo, na pia ni kiongozi amesema pale ni wa Family Life katika kanisa hili la Mwembe SDA. Basi kabla sija kuachilia uweze kuondoka pale, tumpishe mnenaji ambaye alianza mzungumzaji wa kwanza siku ya leo. Ni nini hiki mliona ni changamoto ziko katika kanisa, ama mliona tu ni changamoto ziko katika jamii ndiposa mkaamua kwamba muweze kuleta hizi topics ambazo mmezizungumzia zote ama mmezitaja zote, muweze kuziandaa na muweze kutafuta watu wa kuzungumzia wana kijiji na kanisa kwa jumla na wala ambao si wa Adventista? Ni nini hiki ambacho kiliwafanya mfanye vile? Asante. Wakati tulikuwa tunakaa chini tuliangalia, kwanza tunataka tukumbuke kanisa tunatoka kwa community. Wale wako nje, wale wako hapa ndani, kila mtu anaadhiriwa na hizi shida zote. Kwa hiyo tulitaka tukumbuke sio Waadventista peke yake, hata wale
tunakaa nao wako na hizi shida. So tuliangalia zile shida zina affect familia sana sana. Kutokana tukiangazia hizi ni nyingi, lakini kwa wakati tulikuwa nao ukiangazia hizi kidogo, pengine zinaweza kusaidia tusonge kidogo, na wakati mwingine ukipata wakati tena tunaweza leta zingine. Na sana sana hizi ni zile zina affect watu wetu, wale wako kwa kanisa na wale wako nje. Kwa hivyo ni ile general problems na affect community. Asante sana kwa kuweza kujibu vile, na nikikuruhusu tu unapoondoka basi tuweze kumpisha yule mwingine aingie naye atuarifu ama atufanyie summary ya wiki hii, yale ambayo yamekuwa yakiendelea. Ishafanywa hiyo summary ya wiki hii, wiki jana na wiki ambayo inaendelea. Amekuwa ni kiongozi msaidizi katika idara ile ya familia, na kiongozi mwingine ambaye hayuko, kiongozi ambaye ni leader wa Family Life pale, atakuwa nasi nadhani siku ya kesho ama kesho kutwa tutampata naye aweze kusema nasi. Zikiwa zimekatika dakika 35 baada ya saa 11 jioni, nadhani mashabiki wetu wanaendelea kufuatilia kutoka nchi za mbali, Saudi Arabia, Canada, Qatar, USA, popote pale ambapo mlipo na nchi kidogo tuweze kupata ama fundi aweze kuangalia mitambo yake pale, ndipo tupate sauti mzuri tunaposidi kuendelea mbele tu. Wakijaribu kuangalia pale kurekebisha, niweze kukufahamisha yale ambayo yamekuwa yakiendelea katika samahani, tunapozidi kuendelea tu ni kufahamisha yale ambayo yamekuwa yakiendelea katika ulimwengu ama yale ambayo yakiendelea katika chumba chetu cha habari. Ni kwamba waziri wa uchukuzi na barabara Kipchumba Murkomen kwa sasa amesema kwamba gari zote zile za kibinafsi, haswa zile gari private vehicles kama Probox, Noah, Sienta na Foxy, zote ziweze kuondolewa barabarani kwa sababu ya ajali ambazo zimekuwa zikiendelea kwa sana. Hayo ni yale ambayo ameyasema siku hii ya leo akiwa anatoa habari ama akizungumza na lile amekuwa akinyoshewa kidole kuhusiana na ajali za barabara ambazo zimekuwa zikiendelea. Tunapozidi kusonga mbele ni kwamba EACC sasa kupitia Central Region Office in Nyeri leo imemtia mbaroni kiongozi ama Luke Nyansanga ambaye amekuwa akitafutwa na mapolisi, na alikuwa ni afisa wa polisi wa DCI ambaye alikuwa anafanya kazi pale Ngano Police Station Nyandarua County, baada ya kuweza kuomba ama kutaka kukura murungula wa shilingi 10,000 pale kutoka kwa mmoja wa wakaaji wa eneo lile ambaye alikuwa anajaribu kuibiwa kupitia M-Pesa pale. Na kwingineko ni kwamba miaka 14 ambayo imepita, mbunge ambaye wabunge kuanzia hiyo kesho watakuwa wanaanza kukaa katika Bunge Towers ambalo limejengwa likitumia shilingi bilioni 2.26 ambayo sasa inaitwa Bunge Towers. Hii ni kufuatia National Assembly Speaker Moses Wetangula ambaye ameyasema kwamba Parliamentary Service Commission PSC sasa imeweza kuweka afisi zake pale na wabunge wale watakuwa wakienda katika jumba lile. Hayo ni yale ambayo yamekuwa yakiendelea katika chumba chetu cha habari. Lile ambalo nimesema ni kwamba NC Secretary General Omboko Milemba sasa amtaka Mudavadi asije kukubali kufunja chama chake cha NC na kuweza kuingia katika chama chake rais wa nchi yetu ya Kenya ambacho ni chama cha UDA pale. Basi zimekatika dakika 39 baada ya saa 11 jioni hii ya leo.
niweze kumleta kiongozi yule ama mnenaji ambaye alizungumza kwanza, atutaarifu tu kwa kufanya mtasari yale ambaye aliyezungumzia. Kwanza atajiintroduce, atuambie yeye ni nani, anafanya kazi wapi, na aweze kutuarifu yale ambayo alizungumzia haswa kuhusiana na stress management, ambayo hata mtoto mdogo, kama ulikuwa unafuatilia mazungumzo yale ama mafunzo yale, hata mtoto mdogo anaweza patwa na stress. Basi karibu sana uweze kututaarifu yale ambayo uko nayo. Asante sana Geoffrey Nyakundi, pole. Nashukuru kwa sababu ya nafasi hii kupitia Global Radio, ikiwa ni mara yangu ya kwanza, na ninapenda sana kwa sababu najua watu wetu kote kutoka hizo sehemu zote wanatusikiza. Asanti kwa hii nafasi ya kipekee kupitia kanisa hili la Amwembe SDA Church. Jina langu ni Margaret Mogaka. Mimi pia ni Adventista. Kanisa langu ni Jogoo SDA Church hapa Kisii, na mimi ni muuguzi mshauri. Nafanya kazi kama program officer na mambo ya magonjwa ya kansa. Asante kwa sababu ya kufikia crusade hii ya wiki mbili katika kanisa hili letu kubwa la Mwembe. Nimekuwa hapa leo kama siku yangu ya pili kwa ajili ya kutia motisha kuhusu mambo ya afya. Nilipokuja mara ya kwanza niliongea kuhusu mambo ya mizozo ama kwa kimombo conflicts, understanding conflicts and conflict resolutions. Tulisoma kwamba kuwa na mizozo katika familia, katika familia iwe wewe ni Mkristo, iwe wewe sio Mkristo, kwamba kuwa na conflict katika familia ni jambo ambalo ni cha maisha, ama kwa kimombo it is part and parcel of life, kwamba hatuwezi epuka mizozo katika familia, na mizozo ni moja wapo ya maisha yetu. Na tukaona kwamba mizozo ni mizuri kwa sababu mtu hata kuwa amekwama sehemu moja, mzozo utakufanya ufikirie otherwise, uchukue hatua ya kufanya mazuri ama ya kuepuka ama kupata funzo fulani ambalo linakupa nguvu kama mzazi, kama mtoto na kama jamii katika kijiji ama society. Na conflicts hizi pia zinatusaidia kupata nguvu na kupata hekima ya kuwasaidia wenzetu. Ikiwa umepitia mambo ya mizozo na ukawa successful kumaliza mzozo huo, utakuwa kielelezo chema, maana hata yule mpya utakayekutana naye ambaye amepitia shida, utampa motisha, utamwambia haya yako na hata mimi nilipitia na nilifanya hivi na vile. So mizozo inakuwa ni learning experience, na inakuwa pia inatufanya uhusiano wetu na Mungu unakuwa wa karibu kwa njia ya kumtukuza, kwa njia ya maombi, kwa njia ya kukubali kwamba dunia hii ina changamoto na lazima sisi wote kama binadamu tupitie mizozo tupitie mizozo na tumalize. Kwa hivyo tukaona mizozo iko aina nyingi. Tuliona kuna mizozo ya ideas, kwamba munapitana na mwenzako kwa sababu hamuelewani kwa jambo fulani. Tukapata kuna mzozo wa kati ya mtu na mtu, kati ya mtu na mtu, aidha umpendi ama kupendi. Na tukapata pia kuna mzozo ama conflict
za kiundani ambayo inatoka kwa mtu, internal conflict. Mara nyingi unapata tuna mambo yanayotusumbua katika mioyo yetu ama roho yetu. Hiyo mzozo inapokusumbua, kwa hakika hautafanya mambo yako kwa kawaida. Ile kazi ulikuwa unapenda, ile raha uko nayo kazini ama pale nyumbani, raha na watoto wako, ukiwa na conflict ambazo hata familia haielewi, then mambo yataanza kuharibika na italeta a straining relationship aidha kwa mama na baba na hata kwa watoto, na kwa hakika inaleta division kwa nyumba. So tukasema kwamba chanzo cha conflicts katika nyumba si kitu cha maana hasa, but jambo ambalo ni la maana ni kwamba ni jinsi gani ungependa kutatua shida hiyo. So tukapata kwa sababu hatuwezi epuka mizozo kwa nyumba, then tunastahili kuwa watu ambao ni wavumilivu, watu ambao wanajua kwamba mizozo lazima ikuweko kwa nyumba, kupitia kwa watoto, kupitia kwa jirani, kupitia kazini, kupitia hata kanisani, lakini tuwe wa hekima na tujue ni jinsi gani tunaweza kutatua mizozo hiyo. So tukasema yes, mizozo ni mizuri kwa sababu inatujenga upya, inatuchallenge, it challenges you and you are out to acquire for a new skill or a strategy that can make you excel in what you anticipate to do. Kwa hivyo conflicts zinakuwa nyingi. Tunaweza kuwa na conflict kati ya inji na inji. Tunaweza kuwa na conflicts za utamaduni. Kabila hili na kabila hili liko na njia tofauti za kufanya mambo yao. Tunaweza kuwa na conflicts of interest, unapenda hii, sipendi hii. So I think hizi conflicts zilitusaidia kwa ufupi kukubali kila mtu jinsi alivyo, maana tuliona kati ya hizi conflict zingine zinatoka kwa wale watu ambao ni dictators. Tuko na dictators, na huyu dictator akisema jambo amesema. Huyu dictator kama angekuwa ndio bosi wako, ungewacha kazi kwa sababu yeye ni dictator. So imetufunza kwamba you work with any person that is within your setup. If it is your dad who is a dictator, you learn to know that my dad is a dictator and I have to survive with his dictatorship and understand him and accommodate him so that we can live in harmony in this house. So conflict ni kitu kizuri. Acha tupendane, tuaccommodate wenzetu, tukubali wenzetu na zile traits wako nazo, zile personalities wako nazo ambazo zinafanya atuelewani, atufikiani hapa katikati kwa level moja. Kwa hivyo tukishaelewana hivyo, tutakubaliana kwamba kila mtu ana boundaries zake, tutakuwa na respect kwa kila mtu, and we will not be judging anyone. Hatutakuwa tukiblame mtu, tutakuwa tunasema huyo yeye ako hivyo, tumkubali tu, tumaccommodate ni wetu na tupendane wote so that tunapata suluhisho nzuri. Hiyo ni conflict ya hiyo siku. Basi tunapozidi kusonga mbele pale, naona zikiwa zimekatika dakika ngapi? Dakika 48 baada ya saa 11 jioni. Basi kuna maswali mengi tu watu wanaweza kuwa wanajiuliza kwa siku hii ya leo, haswa kuhusiana na mambo ya solve conflict pale. Kuna ile wakati tuseme mtu wako katika mahusiano, tuseme ni wakati upi haswa mtu anaweza sema let it go, haswa kama mtu wako katika ndoa na amekuwa akipigwa tu na afike tu akasirike, na akitoka pale unajua sasa kuna mambo mawili matatu, ako na familia na ako na watoto. Wale watoto wake kama anatoka kwake ni mwanamke, akitoka pale arudi kwao, hao watoto bado wanaweza kuwa wanahitaji baba yake, na kama hayuko kuna mambo yale ambayo yatakuwa yakiendelea na upate stress sasa imeingia pale. At what point mtu anaweza sema now let it go, aswa kwa mahusiano? Asante Geoffrey. Kwa mahusiano ni kitu ama ni jambo ambalo liko very technical, kwa sababu kufanya uamuzi ama decision making
inakuwa ni kitu ambacho kiko gradual, it takes time. Lakini nataka niseme hivi kwamba in a relationship, kwa uhusiano, kuna red flags, kuna danger signs, hata nimemention leo. Kuna danger signs ama kuna red flags. Red flags inaweza maanisha huyu mpenzi wako anakwambia nitakuua. Huyu mpenzi wako anabeba zile vitu ambazo ni hatari kwa nyumba, or sharps kwa nyumba, na anakwambia, unaona tu anashughulika na vitu ambazo ziko very sharp and very dangerous, signs of kwamba ana mpango wa kufanya jambo. Jambo lingine ni kwamba huyu mtu atakuwa amebadilika na dalili ambazo zinaleta uoga kwa nyumba, uoga kabisa. Probably akifika kwa nyumba anaanza vita, akiingia kwa nyumba anaanza vita, na hii vita inaweza kuwa kwa mama na watoto, ama inaweza kuwa kwa baba na watoto. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba wewe unamwelewa mchumba wako, iwe wewe ni mama, iwe wewe ni baba, unamwelewa mchumba wako. Umemwelewa, kwa sababu mimi kutoka hapa sitamwelewa. Ningekuuliza ni nini unaelewa kuhusu mchumba wako, ungesema kwamba hatuna amani kwa nyumba, maana ananichapa kila siku, anatumia visu, anatumia panga kunichapa. That is dangerous, na kwa hakika huyo mtu huenda finally atakumaliza. Kwa hivyo ni kuangalia zile signs ambazo ni dangerous, and you will not struggle to save your marriage or your relationship in the name of being killed. You move out before maybe murder takes place. So ukweli inaweza kuwa mama ametoka na watoto watataka baba yao. But here we are focusing on safety. Tunaangalia the safety ya huyu mchumba mmoja, tunaangalia safety ya watoto. So you assess, how safe am I in this house? How safe are my children? Do I need to move them with them out? Do I to move out alone? So you are the expert of your environment, and be assured that if all is not well, then you must establish that watoto wako hatarini, wewe uko hatarini. Kama ni baba ondoka, kama ni mama ondoka, kwa sababu kuna kifo hapo katika nyumba hiyo. Okay, asante sana kwa kulieka vizuri pale. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nadhani ukiendelea kufuatilia kuna yale ambayo unaendelea kujifunza. Na kuna swali ambalo limeulizwa hapa kuhusiana na njia ya kutatua mizozo katika familia. Ama is there a structured process ya kuweza kutatua mzozo katika familia? Asanti kwa mwenye umeuliza hilo swali, nimependa sana. Na niruhusu niseme hivi. Kwa hakika our homes are small Adventist homes. Yaani Mungu anatarajia boma zetu, familia zetu ziwe a small Adventist home. Na kwa hakika, kwa sababu tunasoma Biblia na tunasoma mibaraka yote ambayo Mungu alipea katika familia hizi. Na kitu tu najua ningesema kwamba hatuna manual ambayo itakuguide jinsi ya kutatua mizozo. But jambo ninajua ni hili, nyinyi wawili mnajuana. You know, I'm now focusing on mutual understanding. How do you relate? How is your communication skills? How do you communicate with one another? Munabadilishana mawazo vipi? Na kimoko ererania chinkwana chenu ase enyumba yenu. So if you know that, then mizozo inaenda na behavior na attitude. Ikiwa ninamwelewa mwenzangu ni dictator kwa mfano, ama ni ako temperamental, ni yule wa kukasirika, kwa sababu kuna wale watu ambao ni wa kukasirika sana, ama kuna wale watu ambao ni introverts, amekasirika na hawezi kuongea. So you need to understand that, ujue boundary yake na boundary ya huyu mwingine, so that the only time yenye mutakutana katikati kusolve issue mko nayo ya hii nyumba yenu ni ule wakati ambao nyinyi wote mko calm. So number one, there must be calmness. That is one. Number two, there must be some soberness, that both of you are sober and both of you are ready to discuss. As long as one is high and the other one is ready to discuss,
you will never meet. So because you know one another, it is good you take some time, and this time depends on you. Others could take 2 days, others could take 3 days or 5 days. Kama unaweza chukua within 5 days, that is recommendable, then you can now do an appointment. A healthy family, you do an appointment. Baba watoto, I have something troubling me. I would like us to discuss this issue on a Friday evening or a Saturday evening. Would you find some time, please? Make an appointment with your spouse. Make an appointment with your wife or your husband. And let this appointment be obeyed so that he is prepared for the discussion. The woman is also prepared for the discussion, and that will be very fruitful. Not when my partner comes from work, amefika amenyeshewa matope, ako njaa, bosi amemfrustrate during the day, amempush with the pressures of work, then I'm also waiting at the door, namuuliza hii ni masaa mangapi unaingia hapa, hii ni saa ngapi unaniomba chakula, and then we must talk these things today. It will never work. Okay. It won't. So lazima mtu apangwe tu, Apangwe. Akija ndiye aweze kupata mambo yote kwa sambamba. Panga yeye. Unajua wengi tu husema sasa nitaanza kupiga simu namna gani? Useme nilikuwa na Samuel, sasa nampigia bibi yake pale, ate leo jioni tutakuwa na mkutano, kuna maneno ningependa tuzungumze. Najua wengine huona ni kama ni jambo ngumu kulifanya, lakini vile ambavyo mnenaji amelisema pale ni kwamba litakuwa linasaidia katika familia za kwetu. Basi kuna unapoongeza pale ni kuulize, kuna swali hapa anaitwa Faston Kiiza, anasema anafuatilia na ameuliza swali hivi: utawezaje kudifferentiate between a red flag na disagreement katika familia? Very good. A red flag is a danger sign. Disagreement does not have threats. It doesn't. You know, tutadifa kwa ideologies. Kwa ideas we will differ. You disagree to agree or you agree to agree. But haitakuwa na pressure or itakuwa na threats. Hata simama akwambie mimi nitakugonga saa hii. Then the other person says sunigonge, suniwe kama unataka kuniwa. You see, those words will not be there. Disagreement are soft. Munaagiri unasema hii nayo, hii imagine hii nimekataa. This one, me, I have said no. And you see, either you walk your way, continue with the other duties, but what you have stood firm. Umekuwa assertive, umesema hii nimekataa. That does not have a red flag. But for a red flag, you will see this person rushing either to the bedroom, anajua penye rungu yake iko, anaenda kubeba. And you stand there and wait for it. Ni moja tu, and you go unconscious. How many have been killed? Ni one touch, and you go. So red flag is more dangerous, more threatening, and faster. But disagreement, you know, one of the two will decide to discontinue the conversation because we take any danger ahead. Yes. Asante sana kwa kulijibu. Nadhani Faston Kiisa kwa kufuatilia na umeweza kujibiwa swali hilo. Sasa turudi pale kwa ile stress management. Kuna mtu hapa anauliza swali hivi. Orina Ontiri anauliza hivi: how can you identify someone with stress? Ni dalili zipi zile ukiangalia mtu huyu unaangalia nyakundi leo unasema huyu kweli venye namwangalia hivi ni kama ako na stress? Utajuaje? Ni dalili zipi ambazo zitaanza kuonyesha kana kwamba huyu mtu ako na stress? Brother, hiyo iko very trick. It is not every face that itaonyesha stress. I'll be having my stress and hiding it if I don't trust you. The only way utajua mtu ako stress, one, is your relationship with that person. Uhusiano wake na yeye uko namna gani? Is he comfortable with you? Is he a regular friend? Do you chat with this person? This person will be very open. Akwambie, bwana leo ni kunoma, leo sijalala, leo niko na stress, bwana leo tumekimbishana na mama. Because hata wale ambao wako na stress mpaka wakaenda wakamaliza na suicide, they cheat, you know. Stress can be hidden because I don't want to show you, and I'll show you that all is well, and you give me all the assignments I do, but I know that I'm just suffering, na nitaamua kumaliza assignment yako, hiyo task, but go back, continue handling my stress,
and maybe decided to complete it by committing suicide. So discovering stress is being alert. How do you get to be alert? If you know this particular person, kindly as you interact with this person, maybe I'm used to with him, Geoffrey, I'm used with you. I'll just greet you and say, Buana, how are you today? You don't look normal. You don't look jovial. Huh? You look dull. Are you feeling unwell? Is there anything disturbing you? That is how you will be able to discover that someone is going through stress. So it is our being alert to observe both what is spoken and what is not spoken. Then two, it is how you relate with this person, so that at least as you confront, and confronting is not quarreling, niliongea. Confrontation is not quarreling. Confronting is trying to find out, I'm worried the way you are looking. Is there anything that is not working for you? How can I be of help to you? Help me to understand your situation this morning. You look like, or you didn't sleep well. You see, I'll have brought this person closer. Na ataona, actually, pick my feelings. And he will start reflecting on what he's going through. Na atakwambia. So not every face that someone will be able to read stress. Alright, asante sana. Zikiwa zimekatika dakika ama imetimu mida ya saa 12 kamili, basi tuko karibu kumaliza, tuko na kama dakika 5 hivi tuweze kumalizia. Kuna swali hapa kuhusiana na wale watu ambao wako na conditional diseases, na kuna mtu hapa aliuliza swali on their eating habits. How are they supposed to look at their diet, wakila chakula chochote kile ambacho wanapaswa kula? People with conditional diseases wanapaswa kula namna gani? Whether this person, thank you for the question. Whether this person has a conditional disease or not. The first thing, when someone is so stressed, there is a lack of appetite. There is constipation because there is no regular eating, kwa sababu ana appetite, or ako withdrawn, ako depressed, ako discouraged, ako hopelessness, ako isolated, so ako guilt. Huyo mtu hata ukimpa chakula hana haja. So, and I want to tell all of us that our body has key organs that need essential fluids and food for them to function. When we miss to eat or drink, that means we are going to have an electrolyte imbalance in the body. Electrolytes are very important in the body. So we need this person who is undergoing stress, especially when you have conditional diseases. They need high balanced diet because they need energy. They need protein giving foods, ambazo will replace the worn out cells from the body. They will need vitamins to fight for their diseases and improve their immunity. Kwa hivyo, everyone needs to eat well. Both huyu mwenye ako na magonjwa na huyu mwenye ana ugonjwa. We all need to eat well, eat a high balanced diet with the components of energy giving foods, proteins and vitamins, so that our bodies are completely improved, so that we are healthy, and so that we also improve the immunity of our bodies. If someone starves, nilisema wengine wakiwa na stress, they eat a lot, and that is abnormal. This person who eats excessively will start vomiting and diarrhea, you know. So ameleta shida ya diarrheal diseases, ahitajika aende hospitali, atafute pesa aende kutibiwa, because he is eating excess because of anger. Na kuna huyu anajinyima chakula because ako stressed mpaka anasema sikuli, anataka kufa kwa kustavu. So you see, we will have affected the body organs, especially the kidneys. You know, our kidneys need a lot of water for them to function. You need proper output of urine, so that the kidneys do not fail or the kidneys do not become impaired, and so that even those drugs that you are taking, you know, they are washed through the kidneys, and the kidneys must have enough water for the excretion of these toxic substances to get out of the body. So we all need to eat well. Whether you are stressed, you are not stressed, just maintain your balance and habits of eating, because we need food.
We live to eat or we eat to live? We live to eat. Thank you. Alright, asante sana. Zikiwa zimekatika dakika 4, tuko na dakika kama moja hivi tuweze kumaliza kipindi hiki cha leo. Nimekuambia leo hii ama wiki hii mzima tutakuwa hapa kanisa hili la Mwembe SDA, ambapo tutakuwa tunakuletea vipindi hivi vya Family Life Crusade. Tulianza jana na tutakuwa tunamaliza siku ile ya Jumamosi pale, ndio itakuwa siku ama kilele pale. Na yale yako ya mwisho, na ukiyaongea pale ukumbuke kuna watu ambao wangekuwa wanahitaji services zako. Wataweza kupata namna gani na watakupata wapi? Thank you very much. Since last year May, we started a program ya Gusii Mental Health Awareness. It is all over in the Facebook, in several medias. Kwa sababu tuliona mambo ya mental health in Gusii, that is Kisii and Nyamira, ziko very rampant because our people are using a lot of resources to treat mental illnesses. A lot of our people are not bringing their patients to hospital because they believe it is a curse, it is a witchcraft, and they have not taken it as any illness that can be treated. So from that time, tukaona kwamba kwa sababu watu wetu wanakuwa wagonjwa na wengine wanajinyonga, wengine wanauawa just because of anger and because of stress. Na nirudi nyuma kidogo, nilikuwa nimeongelea juu ya stress, nikasema kwamba stress, kuna stress mbaya, kuna stress nzuri na kuna stress mbaya. You know, there is a positive stress and there is a negative stress, but both of them are dangerous because the positive stress, this person is too happy because amewin green card. Unajua akiwin green card hata lala, sisi natoka Mei. Akisha win sasa huyu alali hata funga macho, and that is dangerous to the health. Mwingine mtoto amechapa anakosa usingizi a whole week because they are excited, which is dangerous. So there is a negative stress because of what we go through, what our life experiences and what we have passed through. So nikasema hizo stress ni nzuri na ni mbaya. Ni nzuri kwa sababu ni part and parcel of our life, and they give us the strength to be able to engage life the way it comes daily, and at least we get more wisdom and we get more strong and competent to handle ourselves. So in Gusii, the larger Gusii, with the mental health awareness campaign started, and actually we have a very big platform, ya Gusii Mental Health Awareness, with the mental health staff. In Kisii, we have over 50 counselors and psychologists. I want to tell our people, if they are not aware, Gusii iko na mental health, that is both counselors and psychologists and psychiatrists. We have a psychiatrist in the county. I'm proud to name her as Dr. Mary Njuguna. She's the county mental health focal person. We have sub-county mental health focal persons who are clinical officers that have specialized. They have specialized on mental health, and so our people will never struggle again. And these contacts are there. If you are stuck, maybe I leave my contact so that we link our clients. Anyone who is in need of counseling, anyone who feels that you are struggling with the stress and you feel that you're almost entering into depression, and depression is now the illness itself. It's now an illness that might need admission. You get admitted, you'll be managed by a psychiatrist for some months, and with the treatment. Kindly, before someone enters into depression, which is an illness, let us handle your stress. Stress either through counseling services or stress with the collaboration of the psychiatrist. So I'll leave my contact, and we are ready to support you. Tuko na over 50 counselors and psychologists. We have clinical psychiatrists, and we have a doctor who is a mental health focal person in the county. Kwa hivyo Kisii, kwa human resource and capacity building, tuko smart. Hatutaki watu wetu wasumbuke kindly. Just come to Kisii level 6, for example.
If Kisii level 6 is far from you, then just go to any sub-county hospital. You will get a mental health focal person there. Na kiona you need a referral, then tutakutana KTRH. Alright. Yes. Basi uweze kutoa nambari ile ya simu mahali watakuwa kupata ama wakupigie wewe. Na utaambia station yako ni gani, kwa sababu umesema almost all sub counties mko pale. Utoe namba ya simu, useme station yako ni ipi ile, alafu wakipiga simu hata wale ambao watakuwa wanapiga katika studio zetu tutakuwa tuna uarifa kuja kwenu. Very good. Mimi ni muuguzi, pole sikuwa nimewaambia. Nilisema mimi ni Margaret Mogaka. Mimi ni muuguzi tena mwana saikolojia. I would call myself a counselor, a nurse, counselor, psychologist, and an oncology nurse by training. I am in charge of cancer care program in Kisii County, and I'll be glad to link you or handle you if you have a mental health issue. Feel free, break the silence. Mental health does not regard any social status. Whether you are rich, you are poor, whether you are a director or what, mental health does not spare us. Right now, mental health is a global priority, and we are really directing all the efforts into the issues of mental health. Nawakaribisha, you have anyone in need of mental health services, here we are. So sijui nipeane number. 0710 ni moja tu 945 116. Yes. 0710945116. Yes. Basi hiyo ndio nambari yake Margaret Mogaka. Ukihitaji huduma za kwake utakuwa unampata, na ametueleza mengi tu kuhusiana na lile ambalo wanazungumzia kuhusiana na stress management. Tumeyazungumzia mengi. Wale ambao wameuza maswali, naona ba Danfas Bayeye amesema ako ndani. Amen. Kazi ya Mungu iendelee mbele. Watching live from Nairobi. God bless you. Evelyn Singanga sema ango na kuona, Mungu akubariki sana, kumbuka kuniombea pia, asante. Dorin anasema amen, amen, thank you, God be blessed, man of God, for the good advice. Asante sana kwa wale wote ambao mmekuwa mkifuatilia vipindi vyetu tangia tulipoanza asubuhi pale. Basi hii ni Abagusi Global Radio, AGR News. Tunapatikana hapa mji wa Kisii, eneo lile la Hema Shopping Center, na leo hii tuliamua kuwa katika kanisa hili la Mwembe, ama wiki mzima tutakuwa katika kanisa hili la Mwembe kwa minajili ya crusade ya Family Life ambayo inaendelea. Na itakuwa kilele chake kitakuwa siku ile ya Jumamosi pale. Sijui kama Margaret atapata nafasi ama atakuwa nasi, sijui, atatuambia pale, na kumruhusu tu atuambie kama atakuwa, na akimaliza kusema lile aeze akatuombea ili nirudi nitamatishe kipindi. Karibu sana Margaret. Asante. Mimi kwanza wacha niombe watu wetu kwamba the worst part of mental health are issues related with intimate partner violence. My people, kindly underline that. Intimate partner violence. Whether you are married, whether you are in courtship, whether you are reuniting, whether you are passing time, I don't know. But you have a partner that you call a friend or you call a husband, whatever it is. Intimate partner violence is just another crisis. I'm sure all of us are seeing what is happening through the media. Kuuawa ya bibi na bwana imekuwa kama nini, Mungu wangu, kama kuchinja kuku. Imekuwa tu ni kitu ambacho kimekuwa sana, haswa wanafunzi wako katika universities and colleges ambazo ziko hapa nchini Kenya. Unaamka leo unasikia hao mwanafunzi wa university fulani amejiua, akaua mpenzi wake na yeye akajiua. Basi nadhani hilo ningekutafuta wakati mwingine tukae chini masaa matatu tuweze kulizungumzia na tuyaseme kinagaubaga. Unajua wengi usema asua miaka, unajua miaka yako wewe ukilelewa ama ukikua kama gotebanga umwana umumura agukwanira na ise gose ise kuru, umwana umunyaruka ukwanira na ngina gose ngina kuru. Mono
etabi bado nelero na ndebono gatwikire 21st century ebinte ibono konyoranga omwana na banga grade 7 yale amangana yako yanyora isikari tari gocho yanyorera nkaga ako yanyora isikari bono mubuli turi gukwana kwacha kwanyoranga amosoire kabisa esukuru asachire ebintu bindi byachakira kwa I think ntakutafuta tonyore chingaki because ntubo the program every Thursday every week of Monday to Friday tobangeri tukoiga tukwanira mangana yo mental health na mangana aliye chini mwaso asaba sae bari between miaka 18 na gwikira 35 gabo nchibante bali bano bali in the red flag nye toiwana na what a red flag is danger signs yani ile blood will be shed in this house kindly tagotenga you want to salvage you want to save your marriage and yet that person is decided to finish you. You know, hawezi kukuachilia uende kuenjoy na mwanamke mwingine. Hawezi kukuachilia uende kuenjoy na mwanamke mwingine. He or she will make sure amemalizana na wewe. Ne keroko umo ndako tenga ngoko kora iganye ile police. You mean you will stand there waiting? Asante. Basi uweze kutufanyia ombi pale tukitamatisha. Asante sana kwa nafasi. Nimeshukuru sana. Mungu awabariki sana Global Radio. Watu wetu, wageni wetu wote ambao mmeshiriki, naomba tufunge macho yetu tuombe. Baba na Mungu wetu uishie milele na milele, tunashukuru jina lako kwa sababu ya wema wako, upendo wako mtakatifu. Umetupenda jinsi tulivyo, umetuonekania kila wakati, kila mahali, kila sehemu na kila muda mtakatifu. Baba wetu, kwa njia ya kipekee, mipango hii ni wewe uliipanga, wageni hawa ni wewe uliwapanga, programu hii ni wewe uliipanga. Mtakatifu, kazi yako imefanyika kulingana na pendo lako. Asanti Mtakatifu kwa sababu ya kanisa hili la Mwembe, tangia walipoanza kipindi hiki mpaka siku hii ya leo. Umbali huu Mtakatifu ni wewe umetuleta. Asanti kwa pala ambapo tumetenda mema, na tunaomba msamaha kwa pala ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Asanti Mtakatifu kwa njia ya kipekee kwa sababu ya Radio Global. Wamefika hapa ili wawafikie wana wako kwa pembe zote nne za dunia. Watoto wetu, madada zetu, mandugu zetu na wazazi wetu ambao wako Saudia, wako Qatar, wako US, wako Canada, wako Dubai, wako South Africa, wote wametusikiza. Asanti maana Global Radio imeshika na imetanda katika dunia nzima. Asanti kwa jioni ya leo. Tumeongea mambo ambayo yanatuguza kila wakati. Baba wetu, naomba nikiomba watu wetu na dunia nzima kwamba vita vya jinsia viko juu. Baba yetu, tunaomba utuonekanie, tunaomba utoe ushujaa wako, utupe wisdom. Mungu wetu, tuwe patient lakini pia tuwe vigilant, kwa sababu watu wamekuwa heartless. Watu wanauawa, watu wananyongwa. Mungu wetu, bibi na bwana wanauana, watoto wanaua wazazi, majirani wanaua majirani. Baba wetu, dunia imechanganyikiwa. Tunaomba utuzibe na wema wako Mungu wetu. Damu yako Mungu wetu itufunike. Baba wetu, tunaomba kwamba kama familia, wala ambao tunaishi kama bibi na bwana, wala ambao tunaishi kama familia yako ambayo ulibariki ukaiweka pamoja, kama kuna jambo kama la red flag, kama kuna any danger sign, Mtakatifu, uingie katikati, utoe uamuzi wa kipekee Mungu wetu. Tunajua ni kosa bibi na bwana wanapotengana, lakini ikiwa kuna mtu atapotesha maisha, Mungu wetu, tunasema kwamba safety first, maana unahitaji hiyo soul ikutukuze na akushukuru kila wakati. Tunaomba nchi yetu ibariki. Tunaona mvua, mibaraka ya mvua inaendelea kuja, lakini saidia wana wako. Sehemu zingine zimekumbwa na mvua nyingi, mvua ambayo imeharibu mambo na mali mengi na binadamu wengi wakipotesha maisha yao.
utusaidie Baba wetu. Jioni ya leo tunapotengana, tembea pamoja nasi, na ikiwa ni pendo lako Mungu wetu, kupitia Global Radio tukutane tena, kwa sababu watu wako wanahitaji hii elimu. Asanti kwa sababu kweli leo tumetimiza lile neno linalosema watu wangu wanakufa kwa sababu ya kukosa elimu. Leo umetuchagua ukatufikisha katika kanisa lako. Tumefanya yale ungetaka tufanye. Tubariki na uyabariki yale yote tumetenda. Hebu tukutane tena, ikiwa ni pendo lako, ikiwa ni penzi lako. Asanti kwa ajili ya leadership hii pamoja na Global Radio. Tunapoondoka, tuondoke pamoja nawe mpaka wakati tutakapokutana tena. Maana tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. Amen. Amen. Asante sana. Nimeshukuru sana. Amina kwa kuweza kutuelekeza na yale ambayo umetuarifu siku hii ya leo. Anapoondoka basi, mpenzi mtazamaji, imekuwa ni kipindi baada ya mazungumzo ama crusade ambayo inaendelea katika kanisa hili la Mwembe SDA. Basi hadi kesho tutakapokuwa tunapatana hewani tena kuanzia mida ya asubuhi, ile vipindi vyetu ambavyo vinaendelea katika redio yetu na TV. Asubuhi pale unakutana nayo Morning Glory nayo Rino Ntiri, na ikifika mida ile ya saa 1 hadi saa 2:30 unapata naye Masi Untita katika Anza na Bwana. Serio Botaka kuanzia saa 5 hadi saa 7, na request hour ambayo wiki hii tutakuwa tunaifanya kutoka kanisa hili la Mwembe SDA, tukikuletea mashambulio ama crusade hii ya Family Life. Kutoka kwangu Geoffrey Nyakundi Morara aka Jeff the Presenter, na kutakia kila laheri. Tupatane kesho katika AGR News Updates. Kwaheri kwa sasa.